mwalimu wa Kikristo. Kwa hiyo Sheikh karibu uweze kufungua pia mkutano wa dua. Unaweza pia kuwakaribisha Waislamu waweze kujisikia huru kuja kwenye mkutano. Asante sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa wale ndugu zetu ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Sisi tumefika, na kama alivyosema mwalimu wa Kikristo, lazima kitaeleweka leo, na na imani kitaeleweka. Kwa hiyo naomba nimweke Mwenyezi Mungu mbele, tumuombe. Sisi Waislamu tukiomba hatuombi katika jina la yeyote, sisi tunaelekeza maombi yetu direct kwa Mwenyezi Mungu. Nakushukuru Mola wetu mlezi wa mbingu na ardhi na vilivyomo, Mwenyezi Mungu ambaye ulituumba bila ya sisi kufanya maombi. Tunakushukuru Mola wetu kwa uzima tulionao tangu asubuhi mpaka saa hizi. Tunakuomba ya Rabbi, wape muongozo ndugu zetu walioko ndani ya vitabu, kwa sababu uliyemuongoza Mwenyezi Mungu hakuna wa kumpotosha, na uliyempotosha wewe hakuna wa kumuongoza, bali yetu sisi ni kufikisha hidayah iko mikononi mwako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, alhamdulillah. Haya, basi tutaanza mada ya leo, na nimetangaza, wote nitangaza tena. Ibada zinazofanyika msikitini na zile ambazo zinafanyika ndani ya kanisa la Yesu Kristo, maana si makanisa yote, mengine ni ya uongo, natakuja kuangalia ni ipi ibada za manabii na mitume, maana mada ya leo ni ibada. Kwa hiyo bila kupoteza muda, mimi naitwa ustadhi ama mwalimu Onyango. Huyu anaitwa ustadhi Kasina, na maustadhi wa Kiislamu wamefika. Mmemwona Masinge upande ule mwingine, na Sheikh aliyeomba ustadhi anaitwa Juma. Musa yuko pale, alafu huyu bwana huyu Saidi. Kwa hiyo wako pale na tunashukuru. Kwa hiyo chukua kalamu na karatasi, mada itaanza sasa hivi. Dakika 20-20 nitampandisha mwalimu ustadhi Kasina aweze kutanguliza dakika zake 20. Je, ibada za kweli ni zipi? Unaweza kuzungumza mawili matatu. Ukianza unaweza kumwambia yule mtunza nini muda aweze kuanza kwa hesabu. Haya, asante. Basi tunashukuru Mungu sana kwa siku ya leo, na siku hii ni siku nyingine ambayo tunaenda kuchunguza kwenye vitabu, tukiangalia somo ambalo liko mezani siku ya leo, ambalo somo lenyewe liko na habari ya kichwa cha habari inasema ibada ya kweli ama ibada ya manabii na mitume, na hiyo ibada inakuwa ni sharti ifanyike mpaka wa leo. Sasa tunachunguza katika imani ya Kiislamu na katika imani ya Wakristo, kina nani wanaofanya ibada walioifanya manabii na mitume wa zamani. Maana maandiko yanasema kwa kutangulia, Waefeso 2:20, lazima tuweze kuweka mambo bayana. Anasema tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Andiko linasema kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni nini? Ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo ibada hii lazima ikuwe imeshika manabii wote wa zamani, na imeshika mitume wote, na imeshika mpaka Kristo mwenyewe. Maana maandiko yanasema Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo katika ibada ambayo tunaangalia siku ya leo, lazima tuone manabii walifanya ibada hizo, mitume walifanya ibada hizo, Yesu alifanya ibada hiyo ama namna gani, mwalimu wangu? Maana kuna ibada nyingi duniani siku ya leo, na ibada hizi zote zinadai kwamba wao ndio wanaofanya ibada ambayo imekamilika,
ibada ambayo imekubaliwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale. Lakini je, ibada hizi kuna mfumo ambao unaweza kuwa unatazama ukaona vile inavyoenda ukadhani kwamba ibada hii ni ya kweli? Maana kuna vitu vingi vinafanyika katika dunia kwenye ibada, ukiangalia utaona ibada inakaa ni sawa sawa tu, ibada inakaa inatoka kwa Mungu, lakini haijatoka kwa Mungu. Ushahidi uko wapi? Mwalimu wangu, naam, 2:23 kitabu cha Wakolosai inasema Biblia takatifu. Hapa tunaangalia ibada zote. Kwa hivyo usije kuwa mwalimu atakaye kuja akapaa wa Kristo sijui, hapa tunaangalia ibada zote. Soma. Inasema mambo hayo yanaonekana kwa nakomba yako na hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Kwa hivyo kuna mambo leo hii utaona yanafanyika katika ibada. Maandiko yanasema ni mambo ambayo wanadamu wamejitungia wenyewe. Kwa hivyo si ibada ambayo inakubalika kwenye maandiko maliwangu. Naam. Kwa mfano leo hii utapata kuna ibada nyingi tu ambazo ukiangalia utaona watu wanafanya, wengine wanatembea kwa miguu, wengine wanavua viatu, wengine waka... yaani ibada ukiangalia unaona huyu mtu kwa kweli ni kama amejitolea. Lakini Mungu anasema ibada hiyo mwenyewe amejitungia. Mfano katika ibada ambazo wanadamu wametunga mwalimu. Naam. Ambazo manabii hawazijui, mitume hawazijui. Yaani ni ibada ambayo imetungwa tu. Ni kama ibada gani? Nisome Qur'ani sura ya 2 aya 158. Nasema hivi. Hakika. Safa na Marwa. Ndio. Majabali mawili yanayofanyiwa ibada ya kusali huko Maka. Kwa hivyo kuna ibada ambayo inafanyika leo hii. Ibada ya kusai, ibada inafanyika kwenye majabali mawili, watu wanaenda wazunguka, hiyo ni ibada. Kwa kweli ukiangalia utaona ibada ni kana kwamba ni nzuri, lakini ni ibada ya kutungwa. Kwa nini nasema ni ibada ya kutungwa mwalimu? Naam. Katika Qur'ani nzima, na leo labda tutaonyeshwa, hakuna nabii, hakuna mtume aliyefanya ibada hii. Sasa kama hakuna nabii, hakuna mtume aliyefanya ibada kama hii, bwana ikawekwa kama si ibada ya kutunga. Sasa hiyo ibada ukifuata utakuwa unajitengenezea moto wa jehanamu. Kwa sababu gani? Si ibada ya Mungu. Na usikilize hapa vizuri, kuna mfumo wa ibada ambao ulikuwa unafanyika kitambo mwalimu. Naam. Mfano, na utapata mfumo huo bado tena leo hii unafanyika na Mungu alishakataa. Naam. Mfano ya kwanza, sawa, nisomee Kumbukumbu 12:5. Kumbukumbu la Torati 12:5. 12:5. Biblia takatifu inasema hivi. Inasema nini? Inasema lakini mahali atakapopachagua Bwana. Maandiko yanasema mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu, ndio, katika kabila zenu zote, sawa, apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko, nawe uende huko. Andiko linasema Mungu alipoambia wana wa Israeli katika mlima, akawaambia mahali Mungu atakapochagua na aweke jina lake, wakati mnafanya ibada mko mnaelekeza nyuso zenu huko. Yaani kwa lugha nyingine inaitwa kibla mwalimu. Naam. Kibla kijaanza na Qur'ani, kilianza kitambo katika Agano la Kale katika Biblia. Kwa hivyo Mungu akasema mahali atakapochagua na aweke jina lake, wakati unafanya ibada unaelekea huko. Sasa swali tunauliza, Mungu alichagua mji gani? Ilikuwa ni Maka, Yerusalemu, Kariobangi, ama ilikuwa ni Nairobi mwalimu wangu? Naam. Nyakati wa 2:6 anza andiko la 5. Inasema hivi. Ndio. Inasema. Tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri. Sawa? Sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli. Mungu anasema hakuchagua mji wowote wa kabila zote za Yerusalemu ili kujenga nyumba. Ili kujenga nyumba jina langu liwe humo. Maliza. Wala sikumchagua mji yeyote. Ndio. Awe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Lakini. Usikilize pointi. Lakini nimeuchagua Yerusalemu. Nimeuchagua Yerusalemu jina langu liwe humo. Kwa hivyo Mungu alichagua mji gani mwalimu? Yerusalemu. Lakini leo utasikia kibla kilibadilika kikaelekea Maka. Hiyo ni ibada ya kutunga. Unajua labda kama marafiki zetu wa Kiislamu mwalimu, ilikuwa anafanya ibada zao kielekea Yerusalemu, kidogo tungesema amepata, maana wanafuata Biblia. Lakini kubadilisha kibla ukapeleka kwenye Maka, sehemu ya Maka, hiyo itabaki ni ibada ya wanadamu kujitungia. Swali ni moja. Je, kuna manabii ama kuna yeyote aliyefanya ibada hii akielekea Yerusalemu?
Anza na kitabu cha Danieli 6:10 mwalimu. Inasema 6:10 kitabu cha Danieli. Ndio. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi. Akaingia nyumbani mwake. Sawa. Na madirisha katika chumba chake. Ndio. Yalikuwa yamefunguliwa kuikabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu. Danieli hakupeleka kichwa chini mwalimu wangu. Naam. Danieli alipiga magoti mara tatu kila siku. Kila siku akasali. Akasali. Akashukuru mbele za Mungu wake. Kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kwa hivyo ilikuwa ni desturi ya Danieli kwamba alikuwa anasali, alikuwa anaomba. Kama amepiga magoti, akikabili mji gani? Yerusalemu. Kwa hivyo hiyo ndio ibada ambayo ilikuwepo. Na ndio sababu unaona hata mwanamke Msamaria mwalimu. Naam. Alipokuwa wanazungumza na Yesu, Yesu anamfundisha mambo ya ufalme wa mbinguni. Mwanamke yule akataka kumchallenge Yesu, lakini Yesu akamtia mahali pake vizuri. Yohana 4 anza andiko lake mwalimu wangu, ile 21 soma. Inasema Yesu akamwambia, ndio mama unisadiki. Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu. Wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua. Yesu akamwambia, ninyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho. Kwa nini? Kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Kwa hiyo leo hii mwalimu wangu, naam, ukiona yeyote anafanya ibada akielekea sehemu fulani, wewe sijui kibla ama sijui wapi, huyo anaabudu kitu ambacho hakijui. Na leo tutaona tu. Lakini ukiona yule mtu ambaye anaabudu pasipo kuelekea sehemu yote, huyo anaabudu kitu ambacho anajua. Pasini, maana wokovu unatoka kwa Wayahudi walimu wangu. Tena naandiko. Inateremka inasema, lakini saa inakuja. Usikilize vizuri mkaaje kidogo. Saa inakuja. Nayo sasa ipo. Nayo sasa ipo. Ambayo waabudu halisi ndio watamwabudu Baba katika roho na nini? Na kweli. Kwa hiyo ibada ya kweli ni ibada ya roho na kweli mwalimu wangu. Si ibada ya kuelekea mahali fulani. Ibada yangu nielekeze sehemu hii. Sijui kwenye mlima, hata kwa wengine walikuwa wanasema dhaa sijui gai huko mlimani Mount Kenya. Hiyo ibada ilikufa. Ibada iliyoko ya kweli ni ibada ya kuabudu Mungu katika roho na katika kweli. Kwa hiyo ibada ya kibla ilikufa. Mwalimu wangu, kwa sababu gani? 31:31 kitabu cha Yeremia. Inasema, ndio. Angalieni siku zinakuja, sema Bwana. Sawa. Nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Ndio. Si kama mfano wa agano nilofanya na baba zao. Nilipowatoa katika nchi ya Misri. Kwa hiyo inasemekana kuna agano jipya linafanyika, litafanyika. Sio lile kama ambalo Mungu alifanya na baba zao katika walitoka nchi ya Misri. Maana walikuwa naabudu wakielekea mji fulani. Lakini agano jipya ni kwamba wanadamu watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo kwa mujibu wa Yesu Kristo, mambo ya kibla yalikwisha. Walimu wangu, tuko pamoja kabisa. Jambo la pili ambalo tupata watu wanajaribu kuchukua wakisema, "Oh, sisi ndio tunafanya ibada ya kweli ambayo ilifanywa na manabii na mitume." Ni ibada gani? Walimu wangu, 16 kitabu cha Walawi, anza andiko lake ni la 3. 16 Walawi. Anza 3. Hapa kuna mtihani. Inasema hivi. Inasema. Bwana akamwambia Musa. Bwana, unajua ibada ya Muislamu ni moja tu. Anakuja kuambia, "Oh, niko sujudu na kanzi." Hiyo ndio utasikia tu. Lakini ibada iko na mambo mengi mwalimu. Na tuzungumzie kuomba, tunazungumzia ibada. Naam. Soma mwalimu. Aya 3. Ndio. Bwana akamwambia Musa, "Haruni ataingia katika patakatifu." Kwa hiyo ukiona mtu akafanya jambo liko hapo nyuma yake mwalimu. Kwenye aya ya 4. Na afanye lile nyeliko kwa aya 3. Ujue huyo mtu ni mrongo. Sawa. Kwa nini? Soma. Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi. Si Israeli nzima, ni Haruni peke yake. Ataingia katika patakatifu na vitu hivi. Kwanza ng'ombe mume mchanga. Kwa hiyo kiona yote lazima akuwe na ng'ombe mume mchanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi ya kuteketeza. Alafu na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Ehe. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani. Marafiki zangu wa Kiislamu wanachukua pati peke yake. Kwamba Aaron ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani. Hata huku kuna wale wamevaa makanzu. Haya. Aaron ataivaa kanzu takatifu ya kitani. Sawa. Yaani nyeupe. Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake. Alafu atafungwa ule mshipi wa kitani. Naye atavaa ile kofia ya kitani. Atavaa ile kofia ya kitani. Haya ndio mavazi matakatifu. Hapo ndio Muislamu atakita kambi. Hayo, na utasikia kiimba hivyo. Hayo ndio mavazi matakatifu. Utasikia tu hapa sasa. Hapa
hapa ndio anachukua, lakini andiko la tatu mwalimu aingie na ng'ombe. Awachukui ng'ombe. Ng'ombe aende nayo na kondoo na mbuzi. Awaingie hapo. Na kuna masharti ambayo alikuwa hapo mwalimu. Haro na kishamaliza ibada hiyo. Maana alikuwa ni Haro ni peke yake na wanao mwalimu. Sio Israeli nzima. Akishamaliza kufanya ibada na zile kanzu. Je, ilikuwa tembea na sokoni kila mahali akinunua ndizi? Aya 23 hapo soma. Na Haruni ataingia katika hema ya kukutania. Sawa? Sio ukuta. Sio msikiti inasema. Naye ndio atavua. Haruni atavua mavazi yake ya kitani. Atavua mavazi yake ya kitani aliyoyavaa. Aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu kisha atayaacha humo. Ilikuwa ni marufuku Haruni kutembea na ile kanzu na ile kofia kwenye mtaa. Yaani sasa ukiona yeyote anatembea na kanzu mtaani mwalimu, hata kwa matatu. Hata kwa matatu mtu amevaa kanzu. Hata anaenda kula kwa hoteli amevaa kanzu. Ndio huyu asome maandiko. Maana Haruni alikuwa akimaliza huduma anaacha ile kanzu huko ndani. Mwalimu wangu, kabisa. Na hiyo kanzu ilikuwa na rangi zake. 28 5 kitabu cha Exodus. Exodus. 28. Ndio. 5. Ehe. Mwalimu wangu. Ndio maana yake mwalimu. Ndio maana yake. Inasema hivi. Inasema nao wataitwa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi. Nguo ya rangi ya samawi yani blue na rangi ya zambarau. Rangi ya zambarau yani purple na ya rangi nyekundu. Na ya rangi nyekundu yani red na nguo ya rangi nzuri kitani nyeupe nzuri. Kwa hivyo ilikuwa ni kanzu yenye rangi nne mwalimu. Naam. Lakini leo hii utaona watu wengi wanavaa kanzu. Ukiona amevaa ya pink. Pink imetajwa kwenye Biblia? Hakuna. Hakuna. Ya brown, kuna moja nimeona hapa ya brown. Imetajwa kwa Biblia? Hata ya yellow nimeona na huko juu. Hata ya yellow imepita hapa. Hata ya maroon, haikuna kwa Biblia. Ni hata ya yani vitu vingi tu. Mungu amesema kanzu itakayovaliwa itakuwa na rangi nne. Blue, purple, red na white nne. Ukiona ya pink ama ya green ama ya orange, jua hiyo ni ya mtaani tu. Ibada za kujitungia. Message send. Hiyo ni ibada za kujitungia mwalimu. Sawa. Na maana alikuwa watu huko. Je? Na kofia ilikuwa tembea nayo kila mahali. Ezekieli 21:26. Ezekieli 21:26. Kilemba. Ndio. Haya anasema hivi. 21:26 Ezekieli. Ndio. Bwana asema hivi. Bwana Mungu asema hivi. Sawa. Kiondoe kilemba. Mungu hajasema ivae kilemba, anasema kiondoe kilemba, ivue taji. Tena ivue taji. Haya hayatakuwa tena kama yalivyo. Soma. Kikweze kilicho chini. Alafu kishushe kilicho inuka. Soma. Nitakipindua. Onyo la kwanza Mungu anasema ukiendelea atakipindua. Nitakipindua. Onyo la pili atakipindua. Nitakipindua. Onyo la tatu atakipindua. Kwa hiyo ni marufuku. Hiki nacho hakitakula tena. Hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake. Kwa hivyo kilemba, kuwa na kilemba ama kofia atinia ibada? Hapana. Hiyo Mungu amekataa. Maana kama ni kilemba, Mungu ametupa kilemba kizuri. 49 nafikiri ni yeye. Amefika tu kwa haraka. Methali. Mungu ametupa kilemba kizuri tu. Soma mwalimu. Inasema 49 Methali. Unajua sasa hivi utaona watu wanavaa kilemba wanaenda kwenye ibada. Na ni wa Kristo wengine. Wengine wanavaa kofia wanaenda. Ibada ya kweli haina vitu kama hivyo. Soma mwalimu. Kilemba ya leo ndio hii. 49 Methali. Methali soma. Atakupa. Mungu atakupa neema. Mungu atakupa neema. Kuwa kilemba kichwani. Kwa hivyo tumepatiwa neema. Kuwa nini? Kilemba. Sio kilemba cha kawaida tukimeshonwa tumevaa nini au kilemba ni neema ambayo tuko nayo. Mwalimu wangu. Naam. Jambo la tatu. Ambalo linafanyika kwenye ibada na watu hawazingatii. Ni jambo mzuri sana mwalimu wangu. Hebu tusome kitabu cha kitabu kile cha Mhubiri. Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri unitatiza kidogo kamka. Ecclesiastes. Ndio. Jambo ambalo unapaswa kufanya wakati unafanya ibada yako. Unapaswa kufanya nini? Inasema. Mhubiri 5 moja soma. Jitunze mkuu wako. Ndio. Uendako nyumbani kwa Mungu. Mungu anasema tunza mkuu wako uendako nyumbani kwa Mungu. Maana ni heri kukaribia ili usikie. Kwa hivyo ni heri kukaribia ili usikie. Yaani unapoenda kwenye ibada mwalimu. Naam. Sio kuvua kiatu, unaacha kiatu nje. Hapana, unavaa kiatu kabisa. Ukishavaa kiatu ndio unaingia kwenye sehemu ya ibada mwalimu wangu. Naam. Kutunza mguu wako. Ni nini? Ni 2:25. Wengine
aliyosema Musa alikuwa jangwani. Huko alikuwa anachunga ng'ombe. Ndio nasubiri hiyo mwalimu. Eh, tutakuja tu. Yeremia 2 ngapi? 2:25. Wale wanafanya ibada ndio hawa. Watuze mguu. Sawa. Zuia mguu wako. Mungu anasema zuia mguu wako, usikose kiatu. Wewe ukienda kanisani mwalimu. Ukienda kwenye sehemu ya ibada, unastunga mguu wako, usikose nini? Kiatu imepigwa rangi vizuri, kiwi imeng'ara. Lakini leo hii maana tunazungumzia na marafiki zetu wa Kiislamu. Ndio tunaona leo hii wanaacha viatu nje, wanaingia katika sehemu ya ibada. Wanafanya ibada. Alafu mtu wa kiiba. Hapo nje ameandika vua kiatu kijia kwenye msikiti. Kibao kingine hapo, chunga viatu vyako juu ya mwizi. Sasa nani anaibia mwingine hapo? Hapa lazima pia uangalie vizuri sana mali yako. Maana maandiko yanasema juu ya mguu wako usikose kiatu. Sasa tunauliza mwalimu. Naam. Kama wanavua viatu, nani aliwaambia watoe viatu wakati wanaingia msikitini? Wakati Muhammad mwenyewe alifanya ibada kwenye kitabu hiki. Wakati Muhammad mwenyewe amefanya ibada kama amevaa viatu. Nasubiri leo nisikie Muislamu anakuja kupinga kwamba Muhammad alivua viatu akifanya ibada. Nasubiri hapa mwalimu. Nisomee kitabu kinaitwa Alul Al-Marijan. Ndio hii. Ukurasa wa 179. Niko. Hadithi ya 325. Soma mwalimu. Hadithi ya Anas bin Malik. Sawa. Radiyallahu anhu. Kutoka kwa Said bin Yazid Al-Azdi. Radiyallahu anhu. Ndio. Amesema hivi. Amesema nini? Nilimuuliza Anas bin Malik. Hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio Muhammad alisali huku amevaa viatu vyake. Hili bwana litatizika na mambo fulani mwalimu. Akaenda akaijika swali, akauliza hivi, unaniambia tuvue viatu, Muhammad alisali huku amevaa viatu vyake? Akajibiwa aje? Akanijibu ndio. Kwa hiyo Muhammad akifanya swala alikuwa anasali amevaa nini? Viatu. Lakini Waislamu anavua nini? Viatu. Kwa hiyo anampinga nani? Muhammad. Si Waislamu. Maana ukiwa Muislamu piga kiatu vizuri. Kama ni safari boot mwalimu, kama ni ngozi unapiga rangi yako vizuri inang'ara, unaingia kwenye kufanya ibada. Safi. Jambo lingine, maana katika ibada kuna mambo mengi ambayo yanafanyika mwalimu. Naam. Katika ibada kuna uimbaji. Katika ibada kuna kutoa zaka na sadaka. Tunasubiri kumosi. Vitu kama hivyo tunasubiri. Lakini kwa sababu hilo uimbaji, uimbaji katika ibada ni halali ni haramu? 47:7 kitabu cha Zaburi. Zaburi 47:7. Mimi nasubiri 6:5 kitabu cha Amosi. Tunasubiri tu. 5:23. Nimewapiti mbele mbele. Waisraeli ilikuwa agano lao, sijui wa hivi. Sitakwambia usipite huko. Hapana, mimi sitakuwekea mkwara. Nimekuwekea hapo nje shimoni mwenyewe. Soma. Kitabu gani? Zaburi 47:7. Inasema Biblia takatifu. Sawa? Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Maandiko yanasema yote imeni kwa akili. Kwa hiyo maandiko yanasema tuimbe kwa akili. Kwa akili. Sio zile za kuvitima, sio idadi, hizo ni kwa akili. Mademu na machali wamekusanyika katika nyumba moja huko. Hapana. Hiyo sio yetu. Unaimba kwa akili nyimbo ambazo ni za sifa. Na ndio sababu Zaburi anasema hivi. Nabii wa Mungu ambaye anaitwa Daudi, ambaye Waislamu wanamwamini mtume wa Mwenyezi Mungu, ila wamfuati. Daudi anatufundisha nini? Zaburi 150. Andiko lake ni la kwanza, teremka mwalimu. Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni katika anga la uwezo wake. Maandiko yanasema haleluya, msifuni Bwana. Ena andiko la sita, kila mwenye pumzi. Andiko linasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Kwa hivyo kila mwenye pumzi, kama uko na pumzi, kazi yako ni kumsifu Bwana katika uimbaji. 147 moja mali mwangu zapo. Inasema haleluya, msifuni Bwana. Ndio. Maana ni vema kumuimbia Mungu wetu. Daudi anatufundisha, anasema ni vyema kumuimbia Mungu wetu. Lakini leo Muislamu anakuja anasema uimbaji ni haramu. Ukija hapo tupatie andiko kutoka sura Tufatia mpaka sura Tunnas. Mnaambia Waislamu ukiwa msikitini msiimbe, ukija hapo tuambie. Kama utakuwa nalo, basi itabidi uingie msikiti, uingie kanisani, ukafanya ibada safi na Wakristo mkimsifu Bwana katika uimbaji. Mwalimu wangu. Naam. Maana hata Muhammad mwenyewe alimba. Hiyo ni ibada. Unajua atakuja kusema, hatujafundisha ibada yetu. Kwa hivyo anaona mwenyekiti ananyanyua kitu. Mimi nishafundisha ibada ya kweli inapatikana kanisani ya kuimba na mambo mengine, kupiga magoti, vitu kama hivyo. Nashukuru mwalimu. Inshallah. Nashukuru mwalimu wa Kristo, maana ametoa hoja zake. Sasa unakaribisha mwalimu wa Kiislamu, una dakika 20 kutoa hoja zako. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wale ambao hawajabaktika kuwa Waislamu, tunasema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Naam, nimemsikia mwalimu aliyekuwa hapa, kadiri ya elimu aliyokuwa nayo ndipo pale alipofika. Hatuwezi kumlaumu kwa sababu elimu alionayo ndio pale alipoona bora afike. Tumemsikia vizuri, tuone kwamba atatupatia utaratibu wa ibada yote ya Wakristo wanayoifanya kanisani. Matokeo yake amezungumzia vitu viwili na kulalamika sana. Oh, sijui kuimba. Oh, sijui ungetupatia aya. Maana yake umesema Wakristo ibada zao kanisani, ungetoa aya. Mwalimu mkuu wenu Yesu lini aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa? Halafu ibada zingine ndio zifuate utuoneshe. Wapi Yesu aliingia lini kanisani? Moja. Pili, aliimba lini kanisani Yesu? Na kama aliimba, wimbo wenyewe ni upi? Uliandikwa wapi? Sio natolea haya tu, alipoingia wakaimba, wimbo wenyewe ni upi? Hakuna haya leo tutolea. Mnapoomba huwa mnafunga macho. Wapi Yesu alifunga macho? Ungetutolea vitu kama hivyo tukajua kweli umetoa utaratibu wa ibada mnaoifanya. Kukaa wanawake na wanaume pamoja kanisani, nani aliyefundisha? Yesu ama mtume gani? Mwalimu amekuja kulalamika tu hapa, hujatupatia utaratibu wa ibada yenu. Kwanza ibada imegawanyika, hata kuna kuwatembelea wagonjwa pia ni ibada. Ibada ni neno la Kiarabu. Tunazungumzia ibada ya sala ya manabii. Walisali vipi? Ibada ni neno la Kiarabu, maana yake kila jambo jema analolikubali Mwenyezi Mungu linaitwa ibada. Hapa tunazungumzia ibada ya sala ya manabii. Bas. Hata kumsalimia mzako habari yako ni ibada. Ni ibada. Kumtembelea jirani ni ibada. Ibada pia. Tunazungumzia ibada ya sala ya manabii. Walisali vipi? Wapi Yesu aliingia kanisani? Kwenye jengo, mbona hujatupa? Naona katoa moja tu Daudi nani kapiga magoti. Katoa moja afadhali, hata hiyo umejaribu kupiga magoti. Huko kwingine kote mimi nilikuwa naona unazungumza visivyo ambavyo hujaelekea. Hebu naomba nisomee Kolosai 2:23 hapo. Haya, hii ndugu yetu ilikuwa inamgonga mwenyewe lakini hakujua, hakujielewa. Kwa Kolosai 2:23. 2:23 inasema pale, ibada ya mitume ya sala iko wapi? Ngoja nitembee kwenye aya zake 2:3 alafu nionyeshe ibada ya mitume walisali vipi, alafu uje kupinga tukuone. Inasema, naam. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima. Yanaonekana kana kwamba yana hekima, lakini kaka amevuruga, amechanganya kunde, mbaazi, makaa, mawe hapo hapo. Endelea. Katika namna ya ibada, mliojitungia wenyewe. Mmetunga wenyewe ibada za kwenda kanisani za kwenu wenyewe. Na katika kunyenyekea. Na katika kunyenyekea. Na katika kutawala mwili kwa ukali. Hiyo ibada za ukali mwili yake baba ukali kabisa. Asante baba na kushukuru baba. Kelele ukali hizo zinaitwa na wenyewe hizo zote. Wenyewe hizo ni za kujitengezea. Sasa mimi haifai kitu kwa kuzuia tamaa za mwili. Haifai kitu kwa kuzuia tamaa ya mwili. Mwili unaendesha tu hali zake za kawaida. Sasa aliposimama hapa kakaangu akasema ibada za kujitungia moja ni kama hii. Qur'ani 2:158. Kama huna ilmu ya kitu ndugu yangu, usizungumze kitu ambacho elimu huna. Qur'ani 2:158. Inasema, naam. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ehe. 2:158. Inasema hivi, naam. Hakika Swafa na Marwa, hakika Swafa na Marwa, majabali mawili yanayofanywa ibada ya kusali, sio ibada ya kusali. Ya kusai huko Maka. Kusai ni nini? Sio kusai, sio kusali. Huyu ninaambia siingilie vitu ambavyo elimu navyo ana. Ni katika alama za kuadhimisha dini ya Mwenyezi Mungu. Basi ni ibada ya kusai. Mada ya leo ni ibada ya kusali ya mitume na manabii, sio kusai. Kusai ni kuzunguka majabali mawili yaliyoko Maka. Mwenyezi Mungu kwa kuwa anaridhia kitendo hicho, na kila kinachoridhiwa na Mwenyezi Mungu ndio kinaitwa ibada, ndio ikaitwa ibada ya kusai. Isaya 2:2, Mungu anajua ibada ya kusai Maka. Isaya 2:2 ya Isaya. Wataelewa. Inasema, naam. 2:2
Israeli. Fanya haraka haraka. Nimeiona. Nimesema hivi. Naam. Mbili mbili Isaya. Isaya mbili mbili. Fanya haraka. Na itakuwa katika siku za mwisho, itakuwa katika nyakati hizi za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, na utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote. Mungu anasema na mataifa yote watauendea makundi. Hivyo vilima viwili, mataifa yote wataviendea makundi makundi. Wakavifanya nini? Wakavikalie sofa na mara, wakavikalie hivyo vijio viwili, ama ni kwenda kufanya ibada ya kusali, sio kusali. Kusali ni kitu kingine. Sasa hapa ibada ya leo ni ibada ya kusali ya manabii. Hajatuonesha ni ipi. Hajatuonesha. Mimi naona amekuja kuongea vitu vingi. Hata afadhali Danieli 6:10 akapiga magoti at least hapo, angalau amejaribu hapo. Kwingine kote mimi niko naona anaongea tu. Oh, Waislamu watakuja kusema hivi, oh watasema hivi. Kazi onesha ibada yenu iko wapi. Analalamika. Uzuri wa Kristo, hawa ndugu zetu huwa wamefunzwa kupinga Uislamu, lakini ukija kumuuliza thibitisha yako huwa hana. Kufunzwa kupinga amefunzwa, lakini kuthibitisha yake hana. Huo ndio ukweli. Aliposimama hapa akasema, unaona Waislamu wao Walawi 16:3 hawaendi na ng'ombe kule, lakini wao wanaenda tu na kanzu. Ukiona mtu haendi na ng'ombe anaenda na kanzu, huyo ni muongo. Ndugu yangu, kama huna elimu, hebu tafadhali uliza. Usiingilie kitu ambacho rafiki yangu hauna elimu nacho. Mambo ya ng'ombe na elimu ilikuwa kwaje? Qur'ani mbili ngapi? Qur'ani 5:48. 5:48. Fanya haraka haraka, alafu nimuoneshe kwenye Biblia. Mungu alisema baada ya Musa, ibada ya kuchinja mbuzi na ng'ombe nilipiga marufuku. Pigwa marufuku kabisa hii. Si mimi. Inasema amekuteremshieni kitabu kwa ajili ya kubainisha haki. Naam. Inachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Ndio. Na kuhukumia kama haya ndio yaliyoharibiwa au ndio yaliyosalimika. Safi. Basi wahukumu baina yao kwa yale yaliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Naam. Wala usifuate matamanio yao kwa kuacha haki iliyofikia. Ndio. Na kila umma, Mwenyezi Mungu anasema na kila umma, katika nyinyi binadamu, katika nyinyi wanadamu tumeujalia sheria yake, na njia yake. Wakati wa Musa kulikuwa na vitu Mungu alimpa. Wakati wa Daudi kuna vitu vingine Mungu alimpa Daudi ambapo Musa hakumpa. Wakati wa Yesu kuna vitu vingine Mungu alimpa Yesu ambapo Daudi hakupewa, Musa hakupewa. Wakati wa Muhammad kuna vitu Mungu alimpa Muhammad wakati wake, Yesu hakupewa, Daudi hakupewa, wala Yesu Muhammad wala Musa hakupewa. Kwa hivyo kila umma ulikuwa na taratibu yake, ibada na njia ya na sheria yake. Dini ni moja tu, lakini taratibu ya ibada na sheria kidogo zilikuwa ziko tofauti. Mfano, wakati wa Musa watu walikuwa wanachinja na nini na nini, lakini iliendelea ibada ya kuchinja mpaka utuambie tukienda kwenye ibada sisi pia tunafaa kuchinja. Hosea 14:1, ili usamehewe dhambi. Wakati wa Musa kwa pako chinje kondoo, chinje kondoo, rushi ende mbinguni, unasamehewa dhambi. Lakini kaje ikaisha, kaje ikaisha, ni marufuku. Sikiliza, inasema Hosea 14:1. 14:1 Hosea inasema 14:1. Naam, hii hapa inasema: Israeli, mrudieni Bwana Mungu wenu. Hebu rudieni Bwana Mungu wenu. Israeli, ewe Israeli, mrudieni Bwana Mungu wenu. Naam, maana mmeanguka kwa sababu ya uovu wako. Chukueni maneno pamoja nanyi. Sio kondoo wala mnyama. Chukueni maneno pamoja nanyi. Mkamrudie Bwana Mungu wenu. Mkamwambie hivi. Ondoa maovu yote. Kupitia maneno tu, ondoa maovu yote. Uyatakabali yaliyo mema. Na hivyo ndivyo mtakavyotoa. Sadaka zenu za midomo yenu. Sadaka zenu za midomo yenu, sio wanyama tena. Kama vile kondoo
Maana mtatumia sadaka zenu za midomo peke yake kama ilivyokuwa zamani mlivyokuwa mkitumia kondoo au ng'ombe. Ng'ombe. Kwa hivyo saa hii mtatumia tu midomo yenu, tayari Mungu awasamehe. Hii mambo ya kondoo ilikuwa zamani. Mungu anasema saa hii chukueni sadaka zenu kupitia midomo tu basi. Kwa hivyo mambo ya kondoo yaliisha wakati wa Musa. Kuanzia hapo kuja mbele hakuna tena kondoo. Kwa hivyo kama wanasema mpaka mtu akivaa kanzu ashike kondoo ile nayo, hiyo baada ni hapo hiyo iliisha. Iliisha hiyo. Mwalimu, sasa mwisho kabisa kwa hizi dakika 5 7 ambazo nimetumia, kaka akasema unaona Waislamu kazi yao kufua viatu. Mhubiri 5:1, hebu some Mhubiri 5:1. Mhubiri 5:1 nasema hivi, Mhubiri 5, acha kukoroga vitu. Nyumba ya Mungu huwezi kuingia na kiatu, lakini kitandani uwe unatoa. Kisha useme ati ni heshima umekuja kuhubiri ukweli. Hiyo ni madharau. Ah, ndugu yangu vipi bwana? 5:1 Mhubiri nasema. 5:1 Mhubiri nasema hivi. Zuia mguu wako, zuia mguu wako usikose kiatu, usikose kiatu. Zuia mguu wako usikose kiatu. Sote hapa tunazuia miguu, kila mtu ana viatu. Lakini swali ni je, hivi viatu wakati tumezuia tumevivaa tusikose? Ni maana narudia. Rudia. Ni Mhubiri 5:1. 1. Imekuwa nimeenda 2:25 sasa. 5:1 Mhubiri. Jitunze mguu wako, tunza huo mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Haya maana yake ni nini? Wameweka reference hapa. Reference ni nini? Nini maana kutunza mguu uendapo nyumbani kwa Mungu? Tunza, unaambiwa zuia mguu wako usikose kiatu bali popote. Lakini Mungu anarudi anakuambia, tunza mguu wako huo huo unapokwenda nyumbani kwa Mungu. Utunzweje huu mguu na tayari Mungu ushasema tuvae kiatu? Kwani mtu si akivaa kiatu ashatunza mguu? Ama ukivaa kiatu hujatunza, si ushatunza? Mbona Mungu anarudi tena hapo hapo anasema, lakini tunza huo mguu wako unapokwenda nyumbani kwangu. Maana kutunza ni nini? Nenda. Wakaweka wenyewe kutoka ngapi? Maana yake ni nini? Reference wanasema nenda kutoka 3:5. Haya, ingia hapo hapo. Kutoka nini maana kutunza mguu? Nini maana kutunza mguu? 3:5 kutoka. Fanya haraka haraka. Inasema hivi. Na Musa naye akasema, Mungu akasema, usikaribia hapa. Usikaribia hapa wewe Musa. Vua viatu vyako miguuni mwako. Hebu vua viatu vyako miguuni, sio rohoni jamani. Maana, mahali hapo usimamapo ni inchi takatifu. Kwa hivyo Mungu anamwambia Musa, vua viatu miguuni. Njoo sikie, kuvua maana yake ni kufanya, njoo nataka upite nyanja hizo nikutengeze vizuri. Njoo tuseme kuvua, maana yake Yeremia akavua macho yake. Kwa hivyo kuvua ni wewe, lete hiyo na kungoja. Teremka hapo tusikie. Kwa maana hiyo ndugu, hajaonesha ibada ya mitume na manabii, hajaonesha kabisa. Amekuja tu hapa kupinga. Waislamu atakuja sema hivi, watasema nini? Onesha ibada ya mitume ya sala mnavyofanya. Kwanza ibada ya kwenda kanisani wa Kristo kwenye Biblia hii hakuna. Kwanza hiyo mlielewe. Sisi Waislamu tukitaka kufanya ibada tunakwenda msikitini. Kwa nini? 15:21 Matendo. Anza 15:21 Matendo. Fanya tembea kama umeme. Inasema hivi. Naam, 15:21 inasema Matendo. Basi kwa maana tangu zamani za kale, safi kabisa, Musa anao watu wahubirio mambo yake. Ni kweli, katika kila mji husoma kila sabato katika masinagogi. Kwa hiyo Musa alikuwa ibada yake anaifanyia msikitini na watu wake. Haya, Yesu na yeye 13:53 Mathayo. 13:53 Mathayo. Fanya haraka. 53 Mathayo. Inasema hivi. Naam. 13:53 Mathayo. Mathayo. Naam. Ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake. Ndio. Na alipofika nchi yake akafanya nini? Akawafundisha katika sinagogi lao. Kwa hiyo hata Yesu ibada yake na mafunzo yake alikuwa akifanya kwenye masinagogi. Sinagogi ni nini mwalimu? Sinagogi Biblia inasema maana yake msikiti wa Wayahudi. Maana yake msikiti walioujenga Wayahudi. Si kwamba Wayahudi ati ni dini. Kwa hivyo Yesu msikitini, Musa msikitini, Waislamu msikitini. Wakristo walitunga nyumba yao ya uongo inaitwa kanisa, wakawapeleka watu huko, wakaweka viti, wakaweka viti na meza. 21:12 Mathayo inasema,
21 22 Mathayo 21 12 Mathayo wakaingiza na viti na meza pia na meza pia nazo eh meza ya Bwana na gitaa Yesu akaingia hekaluni wanasema hekalu ndio kanisa wanasema na ni uongo kabisa hakuna tafsiri inosema hekalu ni kanisa padri uliokuwa hapa umedanganya life na utakapokuja hapo uje utoe ushahidi kwamba hekalu ni kanisa dunia mzima hekalu ni moja tu la mfalme Suleiman na ndio msikiti ulioko Yerusalemu unaitwa Al-Aqsa Wayahudi na Wapalestina hawaelewani kwa sababu ya kupigania nyumba hiyo ni masjid ni msikiti wa Al-Aqsa ukiingia ndani upande wa nyuma kuna compound ndio kuna kaburi la Maria mama Yesu amezikwa ndani na upande wa chini kidogo kwenye compound kuna kaburi la nabii Yahaya ambaye mnamjua Yohana Mbatizaji ndani ya msikiti yeye mnatuambia hekalu ni kanisa tuachukulie hivyo hekalu acha tuachukulie hivyo hivyo haya Yesu akaingia ndani ya hekalu ambalo ni kanisa haya eh akawafukuza akawafukuza yote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni endelea akazipindua meza zao endelea na viti vyao pia akavipindua toa nje huko ehe na wabedeo na wabadilio fedha endelea akawaambia akajibu akawaambia imeandikwa nyumba yangu nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi kwa hiyo Yesu akija nyumba ya Mungu alikuwa ameifanya soko akatengeza kikoto akawaranda akawatupa nje na meza akazipindua nje kisha ndio akatangaza nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala wakati huo viti na meza viko nje ndio maana msikitini huwezi pata kiti wala meza kwa sababu Yesu alivitoa na sisi ni wanafunzi wa Yesu hatuwezi kuvichukua tukavirudisha lakini nyinyi kwa kuwa ni wapinzani wa Yesu Yesu alitoa nyinyi mmerudisha viti mmerudisha meza mkaongeza na viti na kila kitu kwa sababu kazi yenu ni kumpinga Yesu. Huu ndio kweli. Na ibada inofanyika pale katika nyumba ya ibada ninyi hakuna kwenye Biblia. Kwanza wapi aya kwenye Biblia Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa. Wacha hata kwenda kuabudu, angalau kutembelea waliomo ndani tu. Ama kupita kando na kuchungulia kwenye wapi? Akasema utakuja sikia kanisa si jengo. Kanisa ni mkusanyiko wa watu, si jengo, haya njoo pita nyanja hizo. Kisha akasema nyimbo. Kanisa ni roho yako, haya pita nyanja hizo nikusikie. Kisha akasema nyimbo. Sisi tunasema msikiti unabaki msikiti, uwe na mtu ndani, usiwe na mtu ndani ni msikiti. Sawa na basi. Basi linabaki kuwa ni basi la abiria. Basi liwe na mtu, lisiwe na mtu ndani, ni basi tu. Leo kijo kinambia kanisa si jengo, ni roho yako, ni mkusanyiko, sijui nini. Haya njoo, nikusikie na mada hizo. Wapi ibada yenu mnaoifanya? Kwanza kwenda kanisani ni haramu. Ni makosa. Nabii gani? Njoo useme Musa alikuwa kanisani jangwani na kusubiri pia. Uje utoe. Nikusikie kama utapita nyanja ipi. Kasema ho, sijui sisi tumeambiwa tuimbe, sio wewe uliambiwa uimbe. 81:14 wewe unajiingiza tu wewe unajiingiza kwenye sehemu ambayo haikuhusu mwimbieni Mungu nguvu zetu nyimbo za furaha ndio mshangilieni Mungu wa Yakobo sawa pazeni zaburi naam pigeni matari naam matari matari hata hawana matari kirubi chenye sauti nzuri na kinanda naam pigeni panda mwandamo wa mwezi ni kweli wakati wa mara mwezi naam sikukuu yetu sawa kwa maana hiyo kuimba na nyimbo zote ni sheria kwa wana wa Israeli. Na Israeli ni kabila 12. Nyinyi mlioko hapa mtatuambia katika zile 12 yenu ni ipi mpaka muwe na uhalali wa kuimba. Watakuja kujiingiza wapi na kusema, "Oh, unaona mimi nasubiri tunapoangalia." Ni Israeli kiroho. Azere kiroho, njoni mse. Mimi Wayahudi lakini wa kiroho si wa kimwili. Ngoja njoni tu nyanja hizo tunakusubiri. Kwa hivyo bado ndugu zetu hawana ibada sahihi ya mitume na manabii hawana mpaka sasa hivi ibada zote walizonazo ni za kujitungia tungia na ukali na kama ni ibada ya sala hawana kabisa hawana mfano katoa aya 6:10 Danieli alipiga magoti aya Yesu wewe ulipiga magoti na wewe 29:26-39 Mathayo alafu reference wakitakutuma kwa Luka hiyo Luka usisome ama Marko waje waisome wao wasikie nitakavyopita
26 39 Mathayo. Akaendelea mbele kidogo. Yesu mwenyewe akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli akaomba. Nini maana ya kifulifuli nyakati wa pili 7:3? Wakatazama wana wa Israeli wote. Waliposhuka ule moto. Naam. Utukufu wa Bwana ulipokuwa hapo juu ya nyumba. Ndio. Wakasujudu. Ehe. Kifulifuli. Hata inchi wakabuni. Kwa hiyo sasa kusujudu ni mpaka inchi. Inchi maanake ni nini? 34:8 kutoka. Nini maana ya inchi? Musa akafanya karaka. Karaka ni kurukuu namna hiyo. Endelea. Kisha akainamisha kichwa chake hata inchi. Akasujudu. Kwa hiyo kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka chini. 22:9 Ufunuo. 22:9 Ufunuo. Wapi aya ndani ya Biblia? Yesu aliingia kanisani jengo, kama mnavyoingia nyinyi kila Jumamosi na Jumapili. Hiyo tu. Hata hizi zingine ni kusameheni. Maanake najua hakuna. Hakuna tezi, lakini hii moja tu, Yesu kuingia kwenye jengo linaloitwa kanisa, awawakilishe wa Kristo, tujue ni kweli iko hapa. Akakaa na wanawake wao. Sasa njoo sikie, kama nilivyokuambieni, ujuzi wa kupinga na wenzao upo, kudhibitisha yao hawana. Utakuja sikia, unajua msikitini kuna wafungwa msikitini. Unajua Yesu alipoingia alifukuzwa, alipofukuzwa Yerusalemu hakwenda kanisa. Nashukuru, nashukuru mwalimu kwa kuonyesha. No. Haya, wana kiroki na mdunda huyo. Time zimekwisha, wacha kwa dakika ziishi. Wacha tusubiri dakika 10-10 alafu tukutane hapa. Karibuni. So nashukuru mwalimu wa Kikristo wa Kiislamu ametoa hoja zake. So nakaribisha mwalimu wa Kikristo na dakika 10 kusawazisha, ndio tukaribisha tena mwalimu wa Kiislamu. So mwalimu karibu. Wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi na geti pale na mwalimu tunacheka tu. Naam. Kwa sababu mwalimu amejaribu kufundisha lakini hajaonyesha watu hasa ile kitu nimesikia kingi mwalimu. Ni kulalamika. Kwa sababu gani? Wakati mimi nimesimama hapa dakika 20 mwalimu. Naam. Nimefundisha watu kabisa. Yeye alichokifanya mwalimu amekuja kupitia aya zangu. Mbona hujafundisha watu? Wewe mwalimu alisema, sijia kaenda hapa, sijia kaenda. Ufundishe watu, wacha kupitia maandiko yangu bwana. Kama imani yako ni ya kweli, fundisha watu wakuelewe. Naam. Lakini kwa sababu umepita mtaa huo na mimi nitakufuata hivyo hivyo. Maana kama ungenifundisha kipindi cha pili, ningekuja nifundisha bila kufuata. Lakini kwa sababu umepipu na ukaenda pengine, naam. Naanza mahali ambapo umemalizia mwalimu. Safi. Kwa hiyo mwalimu amekuja akafanya kosa. Tena ni kosa kubwa zaidi ambalo Waislamu kwa hapa msikize na muangalie leo hii. Maana mwalimu alipokuwa hapa amekuja akasoma kitabu cha Mathayo 26:39. Ikasema Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuni akaomba. Kisha akadai kuanguka kifulifuni ni kuinamisha kichwa chini, akafanya pii hapa. Nilimuona vizuri. Kifulifuni maana yake ni maana ukisema kuanguka hivyo ndio kusujudu mwalimu. Ndio umeingia kabisa. Basi nisaidie na andiko hili. 22:18 Qur'an. 22:18. Kama kuanguka kifulifuli kusujudu ni kuweka kichwa chini. Nisaidie na andiko hili, soma. Inasema hivi. 22:18 Je? Ndio. Huoni? Je, huoni ya kuwa? Ndio. Mwenyezi Mungu kinamsujudia kila kilichomo mbinguni. Sawa. Na kilichomo ardhini. Ndio. Najua. Jua linamsujudia Mwenyezi Mungu. Na mwezi? Mwezi unamsujudia Mwenyezi Mungu. Na nyota? Nyota zinamsujudia Mwenyezi Mungu. Na milima? Hata milima inamsujudia Mwenyezi Mungu. Na miti? Na miti. Sasa ukija hapa utuonyeshe ule mti unasujudu. Kama kusujudu ni kupiga kichwa chini mwalimu. Bila amefanya. Ule mti ukija hapo utuonyeshe unasujudu vipi? Anauliza kivipi? Ndio hivyo hivyo atatuonyesha kivipi. Ana dakika zake kimi. Alafu hawajatulia. Kwa nini hawatulii? Ndio kawaida yao. Yaani mimi mwafundisha tumekaa hapa tunasubiri tu tunawasikiza. Wakati nimesimama wao imeanza kelele kelele. Tulieni. Ya pili mwalimu. Naam. Kama kuanguka kifulifuli ni kuanguka kuenda kichwa chini. Tena nisaidie na andiko hili Samueli wa kwanza 17:14.
49 soma. Inasema 17:49. Alafu ndio nikuonyeshe makosa ambayo amefanya. Usije ukarudia hapa tena. Soma. Daudi akatia mkono wake mfukoni. Alafu akatoa umo jiwe moja. Akalitupa kwa kombeo lake. Sawa? Akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Akampiga Mfilisti baada ya Goliath katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamuingilia kipajini. Alafu akaanguka chini. Kifudifudi. Sasa kama alipigwa akafa mwalimu, silimuingia hapa akafa. Akaanguka kifudifudi. Sasa alipokufa Goliath alianguka kama kaa hivi. Huyu ni wapi huyu jamaa? Ya pili mwalimu. Naam. Kosa ambalo amefanya ni gani? Chukua kitabu kinaitwa Bulughul Marami. Ndio hii. Ukurasa 133. Sikiliza. Kitu umefanya hapo usikuje kurudia tena. Abu Huraira. Amesimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema nini? Mmoja wenu kama mazinge bila alivyofanya. Anaposujudu asipige magoti kama apigavyo ngamia. Usifanye hivyo. Bali. Aiweke mikono yake ardhini. Kwanza tanguliza mikono yako ardhini kabla ya magoti yake. Wewe jaribu hiyo, kama watu hapa wana ni acrobat kunafanya hapa viwanjani. Yeye nafikiri imeeleweka baridi kabisa. Akaja akasoma andiko vibaya. Isaya 2:2. Anasema leo jamii, majabali mawili. Hapa kuna majabali mawili ya Safa na Marwa. Hakuna. Ibada ya kusaa hii ni mtume yupi aliyefanya ibada hiyo? Ukija hapo tuletee tena. Haya. Soma mwalimu. Na itakuwa katika siku za mwisho. Sawa? Mlima wa nyumba ya Bwana. Utawekwa imara juu ya milima. Endelea. Na utainuliwa juu ya milima. Na mataifa yote watauendea makundi makundi. Na mataifa mengi watakwenda na kusema. Mataifa mengi watakwenda na kusema. Njooni twende mlimani pa Bwana. Nyumbani kwa Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo kulingana na Isaya, mlima wa Bwana ni nyumba ya nani? Ya Mungu wa Yakobo. Kama nyumba ya Yakobo, nyumba ya Mungu wa Yakobo. Ndio mlima wa Bwana. Hiyo nyumba ya Bwana ni gani? 3:15. Baada ya Timotheo wa kwanza. Bali nikikawia. Mpate kujua jinsi iwapasavyo watu. Kuenenda katika nyumba ya Mungu. Iliyo msikiti. Iliyo kanisa. La Mungu aliye hai. Kwa hiyo nyumba ya Bwana ni nini? Ni kanisa. Hayo ndio Isaya anazungumzia anasema ni mlima wa Bwana. Si msikiti. Kwa sababu unaona andiko la Qur'an linasema ninakuja nawaambia utaona watu wakiingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu mwalimu wangu kanisa la Mungu. Makundi wataingia huko. Anatuliza Yesu alisema wapi? Alafu akasema hivi mwalimu. Kwamba wapi hata Yesu aliimba. Huyu sijajua huwa anasoma Biblia akiangalia wapi. Maana kama ukiona mahali Yesu aliimba, je, unaingia kanisani? Mwalimu wangu sijaelewa bwana. Natukumuelewa. Yesu wapi aliimba? 26:30 Mathayo. Tunasubiri aje aseme alipewa pombe. Nasubiri hiyo. Tunasubiri haya. Ninasema hivi. Nao. Walipokwisha kuimba. Huyo ni Yesu na wanafunzi wao. Walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Kwa hivyo Yesu alifanya nini? Aliimba. Na sisi tunafanya nini? Tunaimba. Musa wapi aliimba? 15:1 kitabu cha Exodusi. Ninasema nyinyi mnafuata ibada ambayo hamuijui. Yohana tukasema ni baada ya kutunga soma. Inasema 15:1 ndipo Musa. Na wana wa Israeli. Wakamwimbia Bwana wimbo huu. Kwa hiyo Musa alifanya nini mwalimu? Aliimba. Lakini Waislamu hawaimbi. Nimekuuliza swali nilipokuja kipindi cha kwanza. Hata sasa hivi bado naweka hiyo point hapa. Ukija tuonyeshe ndani ya Qur'ani. Mnaambia Waislamu kija msikitini, mtoe viatu. Na la pili mkiingia msikitini msiimbe, ututolee hapa. Alafu akasema Yesu aliingia kwa msikiti, dhambi kubwa sana. Sana mwalimu. Yesu hakuwahi kuingia msikitini. Wala mpango wa kuingia msikitini haupo. Maana ukisema kwamba sinagogi ndio msikiti, basi umepinga hata Qur'ani. Na tutasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 22:40 Qur'ani mwalimu. Inasema hivi. Ndio. 22:40. Ni ndani ya Qur'ani. Ndani ya Qur'ani alafu tukuja tio sheria ni ya Israeli. Usikie vitu vya Israeli soma. Mwalimu misiki hiyo masinagogi ya zamani ilikuwa tofauti na hii ya kwao. Sana. Sijui unanielewa. Sana mwalimu soma. Ama haya wale ambao wametolewa majumbani mwao. Ndio. Pasipo haki. Sawa. Ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi Mwenyezi Mungu. Ndio. Na lao kuwa Mwenyezi Mungu. Hawakingi
ni watu kwa watu, basi hapana shaka zingeligunjwa nyumba za watawa sawa na makanisa, makanisa na masinagogi, masinagogi na misikiti, na misikiti. Kwa hiyo sinagogi na msikiti ni vitu viwili ngapi tofauti? Lakini kwa kichwa cha mwalimu sinagogi ndio msikiti. Alafu akasema mwalimu, nimeelewa, akasema hivi kwamba Uyahudi ama Uyahudi si dini. Nikashindwa wale soma Biblia ama huwa nakula ugali na mimi sijaelewa. 1:15 kitabu cha Galatia. Galatia 1:13. Ndio. Inasema hivi. Galatia. Ndio ninafika kwa haraka. Haya. Galatia 1:13 inasema hivi. Ndio. Inasema. Maana sawa, nimesikia habari za mwenendo wangu zamani. Ndio. Katika dini, dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo Uyahudi kuna dini ambayo inaitwa nini? Uyahudi. Ambayo inaitwa kwa Kiingereza Judaism. Kwa hiyo unapozungumza mambo mengine lazima uangalie. Alafu mwalimu akakuja akasema hivi. Kwa Mhubiri 5:1. Sikiliza mahali nilimtega na hapo jua na akaingia. Akasema soma reference itakupeleka kwenye Luka. Wapi Luka hapo? Mhubiri 5:1 mwalimu. Mhubiri 5:1. Inasema hivi. Ndio. Ndani ya Biblia takatifu. Kitabu kinachosomwa kwa jina la Yesu Kristo. Kabisa na bila shaka ndani yake. Jitunze mguu wako. Jitunze mguu wako. Uendapo nyumbani kwa Mungu. Maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Na akaambia msomaji wake amsomee reference, ndio. Ni reference gapi zimeandikwa hapo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sasa yeye alienda kwa moja. Alichagua. Alichagua moja. Sasa na sisi tuchague moja tuone kama itamfaidi. Sawa. Methali 15:8. Reference iko hapo. Imeenda hapo. Yeye alichagua ya kwake. Wewe ndio umeisha kijana. Methali 15:3. Inasema hivi? Ndio. Hata sisi tuchukue reference yako. Tumechukua reference yako. Methali ngapi mwalimu? 15:8. Nane mwalimu. Sadaka ya mtu mbaya. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Sasa hiyo itakusaidia namna gani hapo? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tunaenda kwa vitu ambavyo vitakufaidi mwalimu wangu. Tunaenda kwa vitu ambavyo vitafaidi watu. Alikuja akasema hivi. Kwamba sheria ya uimbaji ni kwa wana wa Israeli. Alisema hivyo. Sasa tunauliza Qur'ani. Wa Israeli kina nani? Hawaisikia hiyo. Wa Israeli kina nani? Hai ingine. Hii kina mwaje jini. Mwalimu sijali wote watu wale. Ndio hiyo. Safi. Ukurasa 16. Inasema. Mtu. Na tunaisoma tunaiacha hapa kuja ulalamika. Wakristo aliandika. Sijui nini. Soma. Subiri mwalimu wa Kiislamu, subiri. Haya. Tuandike ukurasa, nimekuandikia ukurasa. Ukurasa 16. Andika, andika. Sasa mwalimu simamisha muda. Hawa sasa achana nao. Inasema mtu. Si atakuja kulalamika, tunaiacha hapa hapa twende nayo. Mtu. Mtu. Hao watu wote. Hao watu wote. Wacha Mungu. Wanaitwa nini? Wanaitwa Israeli. Kwa hivyo ni Qur'ani iko hapo. Ndio unaona anakuja kuangalia ni yako yetu ama ni ya wapi? Qur'ani sio Biblia. Yaani hawa watu wasomi vitabu kabisa. Yaani wakati tuna anasema muda umeisha na mwenyekiti hajasema. Hajazungumza bali wao. Hapa tunasoma vitabu vyote mwalimu wangu. Mbona tukifundisha wana inakuwaje? Sijaelewa mwalimu wangu. Muhammad mwenyewe aliimba. Waislamu hawaimbi. Ukurasa. Si wanataka haya. Hiyo hayo ndio. Mwenyekiti, naomba usiingilie. Kwa sababu gani? Kitabu tumekiacha pale hatuendi nacho. Yeye akija ataenda kukisoma pale. Mwalimu tuendelee, achana nao. Haya. Ningeomba mwalimu wa Kiislamu tuwe na nidhamu kidogo, maana wakati mnafundisha sisi tumetulia. Unajua akisema kuna watu wanaotakao sema, sio watu ni yeye. Kwa hivyo wewe tulia, kitabu kiko pale, tutaacha kila kitu hapo. Kama tumedanganya utasema huyo alisoma makosa. Soma mwalimu. Wapi? Ukurasa wa 32 maisha ya Mtume Muhammad. Inasema hivi. Ukurasa 32. Wewe unafundisha, mimi nimekaa pale, mimi nimetulia na kunywa maji yangu kwa raha zangu. Sina lalamiki. Wewe tu kitabu kusoma. Wewe soma, hakuna mtu atakuzuilia. Vika wewe soma mwalimu. Mtume alimwamrisha shairi wake mkubwa kabisa aitwaye Hassan bin Thabit. Amsifu kwa nyimbo zilizo nzuri na ndefu. Amsifu kwa nyimbo iliyo nzuri na ndefu. Akamsifu kwa beti zilizomo katika nyimbo hizi. Na ni hii. Na ukua utu wema. Ati hapo. Kama unapinga huo wimbo huko wimbo hiyo, ukuja tuingie ulimba labda gani? Maliza hapo chini. Mtume Muhammad. Unajua watu wanaangalia wanaona kuna utajiri unafanyika tu. Watu wanaangalia. Inasema mtume. Mtume. Alifurahi na nyimbo hii. Mtume Muhammad alifurahi na nyimbo hii. Akawaachia watu. Akawaachia watu. Waimbe. Waimbe. Kwa nini Waislamu hamuimbi kanisani msikitini? Hiyo ndio point tunaangalia. Mbona hamuimbi?
Maana kama ungeenda hivyo mimi singekufuata huko. Mimi ningekuja kufundisha tu vizuri vizuri watu wapate raha duniani. Daudi aliimba, Musa aliimba, Yesu aliimba, Muhammad amefundisha watu waimbe, lakini nyinyi hamuimbi. Alafu kwenye masinagogi mwalimu kulikuwa na viti. Kulikuwa na viti. Mwalimu wangu, yeye tunakuja na kipindi cha maswali. Acha tutulie. Akasema hivi, yale majabali ambayo anafanyia ibada ya kusaa hii. Kwamba ni majabali ambayo kwa sawa. Hata hiyo ni ibada kwa sawa. Hakuna ibada kama hiyo. Chukua kitabu kinaitwa Biblia hii. Nimefika. Hiyo ni kitabu hatujaandika kwa Kristo, vimeandikwa na Waislamu. Tena tunanua kwa maduka ya Waislamu, mwende tayari na isiri. Soma kitabu ukurasa 29. Kabla ya kwanza kuzunguka Kaaba. Ndio. Ni uzuri kwanza kuniendea Hajar al-Aswad. Unaendea Hajar al-Aswad. Yaani jiwe jeusi. Ndio. Lililoko pembeni ya Kaaba. Hiyo ni ibada ya kutunga soma. Niendelee kusema hapo usogea karibu ikiwa inayokumilika. Ukaribia bila ya kumgusa mtu. Sawa. Unaikabili Hajar al-Aswad. Alafu unaweka mkono na bila ya kusema unalibusu mara tatu. Hiyo ni ibada ya kutunga mwalimu. Enda ukurasa unaofuata jana hapo. Nasema tena mtu urudi kwenye Hajar. Utarudi kwenye Hajar na kuligusa. Ndio. Na kuligusa mara tatu na kuligusisha kipaji ya uso mara tatu kama vile mwanzo. Hiyo ni ibada ambayo ni ya kutunga. Tena utasema. Tena utasema Allahu Akbar mara tatu. Funga hiyo kitabu mwalimu. Nafikiri message send. Wacha tulie hapa. Kitabu vyote ambavyo tunasoma hapa jameni hatijatunga. Nisomea 42:10 kitabu cha Qur'an. 42:10 nasema. Inasema ndani ya Qur'an. Kiweke mambo sawa. Wewe ukitaka kuona, wewe chukua tu kwa YouTube. Chukua tu YouTube mwalimu wangu. Watu ambao mnasikiza hapa. Chukua tu YouTube. Alafu type jina la huyo mwanaume. Uone vitu anafanya. Sijasema ni vibaya, anafikisha kaliba yake vile amefundishwa mwalimu wangu. Naam. Lakini wewe angalia vitu ambao anafanya na vile anafundisha watu. Sasa sisi tunafumua watu wapate kujua ni kitu gani kinaendelea. Safi. Soma mwalimu. Na mkitilafiana katika jambo lolote. Waislamu naambia mkitilafiana katika jambo lolote. Rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Alafu na hadithi za mtume. Piga kalibii. Inasema haya tunaambiwa kila siku na kusikia hakuna. Haya muda unaisha mwalimu wangu naambiwa hivyo. Tutakuja kuendelea kutoka hapo. So mwalimu wa Kikristo amezawazisha. So naomba nikaribishe mwalimu wa Kiislamu dakika 10 kuzawazisha. Tuingie kipindi cha maswali. Karibu. Haya mwalimu, nimepata Qur'an ilikuwa natumia hii hapa ya Hamadia ambao walikuwa wanasema Yesu alikufa India na gari la mkokoteni wa farasi. Si kama nao nakubali au Waislamu. Aligongwa kule India, Kashmir. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukiingia huko mtakimbia. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hebu naomba Muislamu akualipo nyeshe mkono wake namna hii hapa apige takbir. Takbir. Unajua? Unajua wakati nasimama wa Kristo wamefurahi sana. Kwa sababu wanajua kwamba kilichosimama ni kiboko cha kuelimisha. Kiboko kweli mtapata. Lakini sasa mimi kabla sijazungumza neno nilikuwa naomba mwenyekiti wangu dakika moja sawa ili aliaki afikishe ujumbe sio kwenye mada anataka kuweka mkutano ili Waislamu wajue tunafanya nini sawa yasitokee kama tukia sehemu nyingine sawa je tuwe dakika moja sio nyingi au ni nyingi jamani dakika moja haina shida haina shida Aya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu zetu amani ya Bwana yupo pamoja nanyi. Nafikiri katika mdahalo kama kawaida kisheria lazima kuwe na mwenyekiti wa Waislamu pia. Japokuwa sivyo ilivyofanyika. Katika mdahalo inafaa kuwa na wenye viti wawili. B, naona pale kwenye meza kuna mirundo ya vitabu. Sisi Waislamu tulikuwa na uwezo wa kuja na vitabu vya madhehebu yote, lakini tumekuja na Biblia na nini? Na Qur'ani peke yake. Wenzetu wanasoma vitabu ambavyo kama ile Qur'ani iliyosomwa. Mwalimu wangu na wale Waislamu wanaoandika. Kuna andiko limesomwa. Mwalimu akauliza, ni aya gani iliyosomwa ili watu waandike? Mwalimu amekataa kutoa hiyo aya. Kwa hiyo amechagua tu yale maandiko machache yanayokufeba imani yake. Lakini tunasema kwamba hadi sasa tutamuomba kirudi hapa atupe ile aya iliyosomwa, ni aya gani ili tuweze kuandika. Ujanja usitumike. Shukrani. Takbir. Ebu hesabu sasa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Waislamu kwanza namshukuru Mola wangu aliyeniumba kanileta hapa. Cha kwanza naomba niwashukuru kwa mara ya pili hawa
hao wenzetu marafiki zetu wa Kristo walioandaa mkutano huu. Mkutano huu utawafanya wa Kristo wajue hiki wanachokufundisha hapa ni cha uongo, wanaofundisha Waislamu ni maneno ya haki. Kwa nini nasema hivyo? Hebu nisomee 15:8 Mathayo. Sikilize Yesu mwenyewe alafu kajifunze. 15:8 Mathayo. Ndio. Inasema hivi. Sikiliza maneno haya, yani mimi nataka wa Kristo mjifundishe kwa Yesu ili mradi tu wasiwadanganye tena maneno haya. Rudia tena haya hiyo. Watu hawa. Yesu anasema watu hawa. Ndio. Uniheshimu kwa midomo tu. Wanza hawa wanamheshimu Yesu kwa mdomo tu. Yaani leo nyoyo watu hawa iko mbali nami. Kwanza iko mbali na Yesu. Kwa nini? Nao. Nao. Wanaabudu bure. Hebu rudia tena. Nao. Eh, wananiabudu bure. Hawajasikia mara mwisho. Nao. Ndio. Wananiabudu bure. Silamu takbiri. Wakifundishwa. Kwanza hawa wanamwabudu Yesu bure. Wakifundisha nini? Wakifundisha. Haya maneno wanasema wao haya. Mafundisho. Ni mafundisho yaliyo. Ndio. Maagizo. Maagizo ya wanadamu. Kwa ndugu shahudi katika imani, wa Kristo na Waislamu. Haya wanasema hawa haya. Hapa ni mafundisho yaliyoko maagizo ya wanadamu. Hoja ya leo, ibada walizofanya manabii. Walifanyaje ibada? Mimi nilitegemea akinyanyuka na kuzungumza atasema Yesu alifanya hivi, Allahu Akbar, au Yesu alipiga magoti, au Yesu alikaa. Yani atufundishe jinsi Yesu alifanya ibada hata sisi tuingie. Mimi nilifikiria hivyo. Lakini la pili, atueleze nyuma gani ya kufanya ibada. Aliyaki huyu hawezi kusema kanisa kama ni nyumba kufanya ibada, kwa sababu anajua kuna kipigo ndani yake. Kusabuni katika imani, sisi Waislamu tunajiamini kwa ibada, kwa kuwa ibada tunayofanya ni ibada walizofanya nini? Manabii wote. Nicho tunachokubali. Lakini sasa ikiwa wao wanatuambia kwamba Waislamu wanainama, si wanafanyaje? Kuna vitu vingi wamezungumza. Kuimba, Muhammad kaimba. Haya maneno Muhammad kaimba umeyapata wapi bwana? Hata kuchomekea. Unachukua Qur'ani al-Ahmadiyya ukafanya ndo kigeuza kutangaza imani yako. Wewe vipi? Mwalimu. Naam. Yale ya Ahmadiyya waliosema Yesu alifia India Kashmiri, kugongwa na gari la mkokoteni wa farasi. Samahani. Akazikwa huko. Waislamu takbiri, sijui kama pia wataamini ama neno hapo ndani. Naam. Sasa mimi naomba tuwachunguze kidogo. Sio. Baada kwa wao wanaitumia sana Qur'ani. Hebu tuwachunguze. Hizi ibada wanazofanya kanisani wanapata hasara au faida? 11, 11, 17 nani Matendo ya Mitume. Sio haraka haraka. Au Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 11, 11, 17 Wakorintho wa kwanza. Sio haraka haraka. Inasema. Ndio. Inasema Wakorintho wa kwanza. Sikiliza maneno haya kwamba haya wanaamia kanisani. Soma hiyo. Inasema. Ndio. Wakorintho wa kwanza. Kumi na moja, kumi na saba. Ndiyo. Lakini katika kuagiza haya si wasifu. Yes, Paulo anasema lakini katika kuagiza haya mimi si wasifu. Kwa nini? Ya kwamba. Ya kwamba. Mnakusanyika. Mnakusanyika. Si kwa faida bali kwa hasara. Subiri. Hawa mnaambiwa na bwana Paulo mnapokusanyika kwanza si kwa faida bali kwa hasara. Watu wanapokusanyika. Kwa maana kwanza mkutanika hapo kanisani. Rudia tena. Kwa maana kwanza mkutanika hapo kanisani. Ndio. Nasikia kuna faraka kwenu. Subiri. Paulo anasema mnapokusanyika kanisani kwanza kuna faraka kwenu. Maliza haya. Nami nusu na sadiki. Paulo anasema mwasha na sadiki. Kwa maana. Kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu. Subiri. Ikiwa mnakusanyika kanisani si kwa faida bali kwa hasara. Humo kanisani kuna nani? 2:12 Ufunuo wa Yohana. Soma haraka haraka. 2:12 Ufunuo wa Yohana inasema. Ndio. Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Haya ndio anenayo yeye aliye na huo upanga mkali. Sawa. Wenye makali 10. Ndio. Na pajua ukaapo. Ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Rudia tena. Na pajua ukaapo. Ndio. Nipo. Penye kiti cha enzi cha shetani. Waislamu hawezi kwenda kanisani.
sababu kanisani ndipo kiti cha ila shetani makasi yake. Na ndio maana mnapokuwa na kanisani siko faida bali kwa hasara. Waislamu takbiri. Kwa ndugu shauri katika imani, tunachotaka sisi hoja ya leo, ibada za manabii wa Kristo, Yesu amewafundishaje katika ibada? Ukitwambia kuimba, zipoanza kuimba hakuna. Nisome 8:3 Amosi. Soma karaka hiyo. 8:3 Amos. Ndio, sikiliza kiboko hicho. Tena. Una, nyimbo za hekaluni. Dakika 5 bado Tena. Tena. Nyimbo za hekaluni. Nyimbo za hekaluni. Zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu. Biblia inasema kila anayeimba Mungu atampiga mkongoto siku ya kiyama. Maliza haya. Mizoga itakuwa kila upande. Ndio. Imetapakaa kila upande. Ngoja nilikuwa sijafungua mimi. Fungua vizuri kwanza upate kipondo. Yaani yeye kwanza kazi yake ni kuwapiga vipondo, hapo tunawafundisha. Amos. Maana hamuelewi. Amos amebomoa. Kwanza mpige mpigo bakora, hapo ndo mueleze. Maana Mazinga alivyonyanyuka ameelewesha vizuri. Ungekuwa umeshamaliza mada. Kwanza wapige bakora. Soma karaka hiyo. 10 sasa. Haya soma. Nami. Nitazigeuza siku kuu zenu kuwa maombolezo. Ndio. Na nyimbo zenu zote. Na nyimbo zenu zote. Ndio. Kuwa vilio. Rudia tena. Na nyimbo zenu zote. Maskini ya Mungu. Kuwa vilio. Yaani kuna watu najua wametengwa kwa ajili ya kwaya. Jamani wahurumieni, watapigwa. Nami nitafanya nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyote. Ndio. Ili wapate kuungua vizuri. Maskini ya Mungu. Nguo za magunia. Ni watu gani hawa sasa wanawadanganya? Wewe nimalize mwalimu. Haya maliza haya. Na watakuwa na upaa kibara kama cha wewe ndugu yetu pale. Maskini ya Mungu. Yaani kwanza mtakato upaa Mungu alipokuwa hasira na nyie. Katika vichwa vyao. Watakuwa na upaa katika vichwa vyao. Maliza. Nami ndio nitayafanya hayo kuwa kama maombolezo kwa ajili ya mwana pekee. Subiri sasa, ikiwa Mungu anasema atawaadhibu kwa ajili ya mwana pekee, kwa ajili ya mwana pekee wanaowadanganya ni wakina nani? Unajua mimi si walaumu nyie, hawa wanawadanganya, yani hawa ukweli wanaojua, hata pastor wenu anajua ukweli kwamba wana tukifanya ni kibaya. Sasa ni wakina nani wanawadanganya? 56 Yeremia. Soma karaka 56 Yeremia. Ndio. Inasema kwa wale wanaoandika. Maliza haya. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Mungu analaandika, watu wangu mmekuwa kondoo mliopotea. Wachungaji wao. Yaani ni wachungaji. Wachungaji wote wenye mkono. Subutu. Wachungaji wa kanisa yenyewe. Subutu. Bwana wanyanyui. Subutu. Wachungaji mkono juu. Mchungaji hawapo. Yule pale mchungaji. Huyo hapo mchungaji si unyanyue tu. Wachungaji wao. Wachungaji. Wachungaji wao. Ndio. Wamewapoteza. Kwa hiyo wachungaji wanaopoteza watu kwa haki. Yaani maana yake ukweli hawami. Sasa tuwafundishe watu. Waislamu mzee wa nyundo huyo. Unajua hawa bila kupigwa bakora hawezi kuelewa. Wanapigwa bakora kwanza afu ndo wanafundishwa. Ila mimi naomba niwashauri wa Kristo. Si kila utakaloambiwa ulikubaliana nalo. Bana, unapoambiwa jambo lazima ulitafakari, upime la ukweli au la uongo. Hawa wakiwaambia Yesu aliingia kanisani, wakupe andiko. Wakikwambia Yesu ni Mkristo, wakupe andiko. Dini yake Kristo, wakupe andiko. Wasikupelekeshe kama mshumaa ukiwashwa unawaka. Hapana, lazima utafute ukweli uko wapi. Ukitafuta ukweli utafanikiwa. Mfano Biblia, mashehe inatambua au haiwatambui? Nisome 5:17 kwanza. Nehemia, tuanzie hapo. Nehemia ndio 5:17. Nehemia inasema hivi. Nehemia ndio 5:17. Nenda haraka. Inasema nimeiona. Ndio 5:17 hii hapa. Nenda haraka kidogo. Pamoja na hayo. Pamoja na hayo. Waka wako mezani pangu. Sawa. Katika Wayahudi ndio na mashehe. Rudia tena. Pamoja na hayo. Sawa. Waka wako mezani pangu. Katika Wayahudi ndio na mashehe. Na mashehe. Ndio. Watu 150 zaidi ya wale waliotujia kutoka kwa makafiri waliotuzunguka. Yaani mimi nataka nirudi kanisani. Ila tu aliko moja 12:40. Subiri kabla ya 12. Wapi Yesu alienda kanisani hata kuambia ni wa Kristo mambo?
Poa. Ila tu 12:40. Subiri kwanza, kama Yesu kweli ndiye mmefuata imani yake, mimi nataka andiko moja tu. Yesu anaingia kanisania. Mambo. Bwana asifiwe. Ukilipata hilo tu, mimi na yeye tunabatizwa. 12:40. Haya, soma. Ndivyo. Walivyosimama mikutano miwili yao. Sawa. Walioshukuru. Ndio. Walioshukuru. Hey. Nyumbani. Mwa Mungu. Takbir. Nashukuru mwalimu ndako umeisha. Na mimi na nusu ya mashehe. Tunataka kuingia katika kipindi cha maswali. Ndako umeisha mwalimu wangu. Nilijua. Ndako umeisha mwalimu wangu. Yaani unajua hizi pressure za Wakristo hazitokwisha paka mwende motoni. Kubeni kwa. Nashukuru mwalimu wangu. So tunataka kuingia katika kipindi cha maswali. Na siku ya leo Ora ni Waislamu wanaanza kuuliza swali. Ni sawa. Wakristo ndio wataanza kuuliza swali. So ni wakati wa maswali. Tuna dakika mbili kuuliza maswali. Na ni Wakristo wanauliza walimu wa Kiislamu maswali kuhusiana na mada ya siku ya leo. So watu ambao walikuwa wamehudhuria, Wakristo kwa Waislamu, kuna swali katika swali langu linaelekea kwa Uislamu. Swali tu linaeleweka kidogo. Je, Waislamu wanasema kwamba Yesu alikuwa Muislamu mwenzao? Huwa anasema hivyo. Anasema pia Musa, Daudi, Ibrahimu na manabii walikuwa Waislamu wenzao. So swali langu ni je, Waislamu wanafanya ibada katika Maka. Je, wapi Yesu, Musa, Daudi, Ibrahimu walifanya ibada katika Maka? Ikipatikana walienda Maka. Tunasilimu. Nashukuru maana Mkristo ameuliza mwalimu wa Kiislamu swali. Na na uhakika ameelewa swali. Una dakika 5 kujibu swali mwalimu wa Kiislamu. Karibu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kili kakangu ameuliza swali, ningependa kulirudia. Kasema kwamba Waislamu wanadai Yesu ni Muislamu mwenzao, Musa, Daudi na wengine. Na tunaona kwamba Waislamu wanafanya ibada Maka. Wapi aya Yesu, Musa na wengine walienda Maka? Si ndio hivyo ameuliza? Sasa Waislamu, nafikiri hili swala hii yote mmeelewa kwamba Waislamu ndio wanaofanya ibada Maka. Sisi, mimi kwanza Maka sijawahi kwenda. Mimi nafanya ibada hapa. Kwa nini? 72:18. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. 72:18 Qur'an. Kwanza nikuweke sawa, alafu sasa niko. Kuna Waislamu wanaoishi Maka wanafanya ibada Maka. Kuna wale wako Huruma wanafanya ibada Huruma. Labda ungeuliza ni lini basi siku moja Yesu alifunga safari na haya akaenda Hija kule Maka? At least na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Haya, sasa tukishakuwa misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, si wa Maka peke yake, yote ni ya Mungu. 24:35 Qur'an, hiyo hiyo 24:35 Qur'an. 35 inasema hiyo ndio jawabu kwa nini Yesu hakwenda Maka,
Daudi hakwenda Maka na nani hakwenda Maka? Jawabu ndio hili sasa. 24:35 inasema eh, Bismillahirrahmanirrahim. Na Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi, na waonekane katika kusali nyakati tano. 36 Bismillahirrahmanirrahim. Naam, waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu. Subiri, katika nyumba ambazo au katika nyumba ambayo, ili iwe Maka peke yake? Katika nyumba ambazo. Kwa hivyo Maka ni msikiti mmoja, lakini misikiti yote kwa kuwa ni ya Mungu unafanya ibada popote pale ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani misikiti. Kwa hivyo walioko Maka watafanya ibada Maka, walioko Israeli kuna msikiti Israeli watafanya, tulioko hapa tutafanya. Si lazima niliyeko hapa adhuhuri ikifika nikaswalie Maka. Kwa hivyo kama ni Yesu hakulazimishwa na Mungu, bwana wewe hizi swala hizi lazima ukaswalie Maka, safiri kutoka Palestina paka Israeli kaswalie. Daudi hajaambiwa na Mungu lazima hapa Palestina utoke ukaswalie Maka. Pale pale ulipo kuna msikiti unamsujudia Mwenyezi Mungu unaabudu. Waislamu, nimejibika ama bado? Nimejibu ama bado? Wapi aya Yesu aliingia kanisani ili tujue kwamba ibada yenu mnaoifanya huko iko na inaongozwa na manabii, inaongozwa na Yesu? Aya gani? Wacha kufunga macho, wacha kukaa wanawake na wanaume, wacha sijui kuimba. Kuimba ilikuwa ni sheria kwa wana wa Israeli peke yao, lakini wacha hata hiyo kuimba. Kuingia tu kanisani kwanza ndio mengine yaje. Wapi Yesu aliingia? Mimi nimetoa aya, Yesu alienda msikitini. Ndugu akasema Qur'ani 22:40 baruani, isome. Isome 22:40 baruani. 22:40 baruani, isome pale sinagogi na msikiti, hebu isome nimfasirie ndugu. Hiyo hata sio point. 22:40 inasema Qur'ani 22 baruani. Hakisha 22:40 hapa. Nimeiona, nimeiona mwalimu, nimeiona. Inasema, naam. Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki. Naam. Ila kuwa wanasema Mola wetu ni mlezi. Naam. Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu. Naam. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu hakuwakinga watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa. Nyumba za watawa yani wacha Mungu. Na makanisa. Na makanisa angevunjwa. Na masinagogi. Na masinagogi ni Kiyahudi. Na misikiti. Misikiti ni Kiswahili. Ambamo ndani yake jina la Mungu. Akasema sinagogi na msikiti ni vitu tofauti. Sasa sinagogi ni lugha gani? Kiebrania. Tafsiri yake Kiswahili ni nini? Msikiti. Ingekuwa msikiti, sinagogi ni kitu mbali na msikiti, basi hii neno sinagogi hapa, wewe mwenyewe ungesema sinagogi maana yake si msikiti, ni kitu kadhaa. Ukatupatia tafsiri kutoka katika kitabu chochote kwamba sinagogi tafsiri yake ni kadhaa kadhaa. Kwa sababu kipande cha msikiti ni kitu kingine, lakini sinagogi tafsiri yake ni kadhaa. Sasa Biblia yenyewe inasema sinagogi ni nini? Biblia inasema hivi, sinagogi ni maneno magumu. Sinagogi ni maana yake ni msikiti. Sema sinagogi kwa Wayahudi. Sema sinagogi ni Kiebrania tu. Huyo kataja Kiebrania. Fasiri Kiswahili. Kwa hivyo bado sinagogi inabaki ni msikiti. Na ule fasiri umeongozwa na Roho wa Mungu. Wapi aya Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa? Hapo sasa. Aya gani? Ni umana. Tunasubiri. Haya, unapoangalia. Sema si kanisa, sijui ni mwili wako, sijui ni roho, sijui ni kusanyiko. Wewe njoo pita hizo nyanja usikie kitakachotokea. Mwenyangu anakuangalia. Sasa bado kwa sinasikia ilikuwa ni tatu. Sekunde 30. Ndio zimebaki. Alafu mwenyekiti ni mtu mzuri. Huyu akisilimu ataitwa Bilal. Na mwenyangu akisilimu tamuhitaji. Okay. Haya sawa. Na unajua huyu mwenyekiti anatumia haki. Ndio anasema zimebaki sekunde 30. Tano ndio hizi sasa zinaisha. Ni tatu. Sasa na dakika 8 unajua. Sekunde zako zimeisha. Asante. Kwa hivyo nafikiri swali kuuliza ni dakika 2, si ndio? Kujibu ni dakika 5 na ndio hivi kujibu nimemaliza. Sasa imebaki dakika 2 za kuuliza, si ndio hivyo? Naam. Si ni haki ndio hivyo? Asante. Waislamu takbir. Mimi nauliza swali dogo tu, hata dakika 2 ni nyingi. Luka 4:16.
akaenda Nazareti. Ndio. Hapo alipolelewa. Ndio. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaingia wapi? Katika sinagogi. Haya. 1:16 Marko kama ilivyokuwa desturi yake. 1:16 Marko 1:16. Waje waseme, "Oh, sinagogi kuna wafungwa. Sijui Yesu alifukuzwa. Sijui akaenda njoo tunakumbuka." Inasema, naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, naam, akamwona Simeon na Andrea nduguye. Safi. Wakitupa jarifa baharini. Naam. Kwa maana walikuwa wavuvi, ni kweli. Yesu akawaambia, "Njooni mnifuate. Njooni. Nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu." Ni kweli. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata Yesu. Naam. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye. Naam. Nao pia walikuwa chomboni wakitengeneza na nyavu zao. Naam. Mara akawaita wakamwacha baba yao wazemedao ndani ya chombo pamoja na watu wa mishahara. Safi. Wakaenda wakamfuata. Naam. Wakashika njia mpaka Kapernaumu. Walipofika walifanyeje? Walipofika Kapernaumu, ehe, mara, ehe, siku ya Sabato wafanyaje? Wakaingia katika sinagogi. Sinagogi ni nini? Msikiti wa Wayahudi. Sasa utakuja kukuta ati Wayahudi ni msikiti wa Wayahudi, si wa Waislamu. Moja walishindikana. Wapi aya wa Kristo nyote Nairobi nzima? Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa ili afanye ibada. Ili akifanya ibada hapo, tujue mliona na nyinyi mtajifunza aya gani. Hata siendi kwa nyimbo, siendi kwa kufunga macho, huko bado naja. Kuingia kwanza kanisani iko hapo. Basi angalau aingie, hata asiende kufundisha. Angalau aingie achungulie, jamani, mpo huko ndani? Nimekuja sasa, basi njoni saa 8, nendeni mkanyochea nje saa 8 nitakufundisha. Ndani ya kanisa wapi? Ama ingie tuseme, "Fumbeni macho tuombe." Tunataka andiko moja, Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa. Mimi mwalimu zimeisha. Asante sana. Na nina uhakika mwalimu wa Kikristo ameelewa swali lako. Asante sana. Karibu mwalimu wa Kikristo. Ngoja tusikie sasa, kanisa si jengo, ni mwili wako. Tunakuja bado sabuni, sasa utaoshwa na sabuni. Haya. Swali lako rahisi ni kama kwenda police station kuuliza kama kuna tear gas. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, kitu cha kwanza, huyu bwana, huyu mwalimu, huyu mazinge huyu. Ni mjanja sana huyu. Weka viraka, viraka, viraka. Ameanza kupiga simu ndio asikie kitu tunasema. Eh, sikia. Kwa sababu mwalimu, tuliposoma Qur'ani, tafsiri ya Ahmadiyya, ukurasa wa 16, aliinuka hapa na mbwembe anasema, aya gani? Si alisema hivyo? Nilimsikia. Si alisema hivyo? Kabisa. Saa hii amekuja akasema, tafsiri ya sinagogi nyuma ya Biblia. Alitoa aya? Ah, kuzoa aya. Huyo huyo. Huyo. Hakuna simu anapigiwa, mjanja sana huyo. Kwa hiyo huyu jamaa lazima ni mtu wa kuhurumiwa mwalimu, kwa sababu kabisa swali lake ambalo ameuliza ni swali mboga kabisa sana. Ameuliza hivi, wapi aya? Na kwanza huyo hakujibu swali la mwalimu, maana mwalimu alimuuliza swali, yeye akakuja akageuza, akabandika bandika. Huyo mwalimu swali alikuuliza si ndio umejibu? Ameuliza wapi aya? Yesu aliingia wapi? Kanisani. Ndio ameuliza, Ndio ameuliza. Aya, subiri hapo usikie. Swali lako ni nyepesi sana. Ufai kuuliza maswali kama haya hapa. Alafu mwapatie maji wa kunywa. Maana kitu cha kwanza mwalimu, Yesu Kristo, naam, hawezi akatumumzia kanisa na akose kuingia humo. Safi. Kwa sababu gani? 16 ngapi? 18 Mathayo. Inasema Biblia takatifu. Namtulie, namtulie. Tulia. Alafu nakuja kwa hapa na mashehe. Kama mwalimu, inasema nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Na juu ya mwamba huu, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Atajenga na akose kuingia humo, wapi huyo? Ni kwa wanaume. Wanaume ndio mnapaswa mseme hivyo. Alafu nakupiga takbiri. Nakupiga takbiri. Ni
kwa wanawake. Sasa sijaelewa hapa itakuwaje hapa. Unajua. Kitabu kiko pale. Haya. Hayo ni dosi bado mmeinterrupt muda wangu. Anarushausha mkono kama mtu anacheza taarabu. Kwa maana unajua ameingia kwa muda wangu. Sasa naendelea na mada mwalimu. Haya. Jambo la pili. Yesu anasema atajenga nini mwalimu? Kanisa. Na kama atalijenga kanisa, atakosa kuingia? Hapo ndio kuna swali. Sawa. Sasa kanisa ni kitu gani? Sawa. Huyo mwalimu mjanja huyo. Kanisa ni kitu gani? Naam. Nisomee Wakolosai. Naam. 4:15. Wakolosai. 4:15. Ndio. Biblia takatifu. Mungu ya Mungu inasema hivi. Inasema nini? 15. Wasalimu ndugu walioko Laodikia. Alafu na Nimfa. Sawa. Na kanisa. Usikie. Na kanisa lililo katika nyumba yake. Kwa hiyo kanisa liko ndani ya nini? Nyumba. Kanisa ni mkusanyiko wa watakatifu, sio Waislamu. Mkusanyiko wa watakatifu. Sasa swali. Katika ile mkusanyiko, Yesu amewahi ingia 18:20. Inasema Mathayo. Njoo upinge. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, sawa nami nipo hapo hapo katikati yao. Takbiri ya Waislamu. Bariki kufa mene. Mahali wamekusanyika, Yesu anakuja. Yesu yuko hapo, sio mahali pengine. Alafu mwalimu yule akakuja akasema kwamba ni dhehebu la Ahmadiyya. Kwa hiyo hao sio Waislamu, lakini wacha nisiende huko. Akasema hivi, mashehe wametajwa ndani ya Biblia. Na mimi sijakataa, ama nilikataa mwalimu? Hatukukataa. Amesema mimi nikasimama pale nikamsikiliza. Sasa kwa nini wametajwa? Nehemia 13:10 mwalimu soma. Nehemia 13:10. Inasema. Ndio mashehe hao wanatajwa. Haya Nehemia. 13:10. Haya yake ni ya 10. Soma mwalimu. Msaidieni huyo bwana. Inasema tena. Nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao. Sawa. Basi wakakimbia Walawi na waimbaji. Walawi wakakimbia na waimbaji. Kwa nini? Waliofanya kazi. Sawa. Kila mtu shambani kwake. Ndio. Ndipo nabii Nehemia nikagombana na mashehe. Kwa hiyo Nehemia alikombana kina nani? Mashehe. Kwa sababu alikula pesa ya kwaya. Rudisheni pesa ya kwaya. Kwa maana msikitini hakuna kwaya. Pesa ya kwaya mashehe alikula. Kwa hiyo kutajwa sio hoja. Hata shetani ametajwa. Sasa tumfuate. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waislamu tokeni huko mnapotea kabisa. Yule bwana anasema tunaenda motoni. Yule amejishika huyo anajirumia huyo. Tukumhurumia tu aliyokuwa. Hata tumhurumia ametoka Tanzania, hapa ni Kenya. Haya. Anasema mwalimu kwamba msikiti kwanza huyu wakati amesoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 bwana 17 eti kanisani kuna faraka. Sasa ulikuwa unatusomea ndio tutoke huko tuingie msikitini. Mkristo uko hapo usikie. Usidhubutu kuingia msikitini kwa sababu gani? Mayumba ukurasa wa 495 soma. 495. Ndani ya mayunga. Hiyo ndio vita wameanza kelele. Hata sisi si alikuwa anasema vimondo. Alikuwa anazungumza na mimi. Alikuwa anasema kama bwana paka apige viboko. Sasa tuliopiga viboko tayari. Hata wewe tulia 495. Inasema hivi. Inasema nafasi ya msikiti katika jamii. Nafasi ya msikiti katika jamii. Hata huu unaona uko hapa, uko na nafasi hapo chini. Inasema gani? Msikiti ni makao ya harakati za Kiislamu. Sawa. Kitovu cha misikiti na miharabu. Na miharabu maana yake ni? Miharabu maana yake ni? Mahali pa vita. Mahali pa vita. Na mapambano. Sasa unataka tuondoke tukapigwe. Mimi sielewi ndio kwa mwalimu. Mimi nabaki kanisani. Kwa sababu gani? 12:23. Waebrania. Inasema kwa hapo ndipo mimi nabaki. Sielewi hata msikitini. 12:25. Hadi leo pata kasida kwa msikitini. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nitakuwa nimepokea akili. Sawa mwalimu, ukifanya PE. Inasema sawa. Mkutano mkuu. Mkutano mkuu. Na kanisa. Na kanisa. La wazaliwa wa kwanza. Walioandikwa mbinguni. Walioandikwa kanisani, majina yao yameandikwa wapi? Mbinguni. Japo tuletee wenye kwa msikitini majina yao yameandikwa mbinguni. Kunyesha mvua ya mawe. Ndio unajua unadandia kitu hapa ujui. Yaani Uislamu mwalimu wangu. Unajua ukipinga vitu. Yaani mimi msajili naishiwa na maneno ya kuzungumza kwa sababu ya maana hawajielewi. Anasema msikiti na msikiti sinagogi ni msikiti huyu. Na huko kwa mwalimu wangu sijui unanielewa. Hebu soma 22:40 tena kitabu cha Barwani. Luka ama wapi? Barwani. Barwani. 22. Ameweka kiraka hapo. Ati anajaribu kukosoa maneno ya shehe. Huko na huyu.
anaweka viraka wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, na huyo amekubaliwa na dunia nzima, Waislamu dunia nzima, huyo ambaye ametafsiri Qur'an. Soma ila kwa wanaosema Mola wetu mlezi Mwenyezi Mungu, ndio na lao kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka, hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa, zingelivunjwa nyumba za watawa, koma na makanisa, makanisa pia yangelivunjwa, koma na masinagogi, masinagogi pia yangelivunjwa, koma na misikiti. Alafu anakuja anasema ndio kwa sababu hapa alikuwa anacheka, maana alikuwa anajua anadanganya, anaweka kiraka 2272 Qur'ani, 2272 ndani ya Qur'ani. Wanafanya mazoezi kiwanjani cha vita. Hapo umepata wewe, subiri sio mwalimu, kuitisha tia gasi utapewa mingi kwa PlayStation. Haya, 22 ngapi? 72. 22 mwalimu. Mwalimu wangu 72. 22 mwalimu, achana nayo. Maana mwenye kiti ndio hivyo. Lakini tutamuda wangu wa kuuliza swali. Maana huyu ameuliza na ni mwalimu. Huyu ameuliza ni mwalimu. Kwa hiyo tutaenda nje. Ndoko umeisha. Sawa sawa mwalimu wangu. Dakika mbili tutauliza swali. Naam. Haya. Swali langu mwalimu. Naam. Swali langu alitaki kwenda juu ama kukimbia wapi? Ama kwenda wapi? Naam. Muhammad amefundisha nini? Bulughul Alul Marijal, ukurasa 179, hadithi ya 325. Kitabu cha hadithi kile. Hadithi zenu hizi. Anauliza kitabu gani? Na nimenunua mwembe tayari. Huyu bwana anajua maduka hayo. Anajifanya hapa juu ya kitabu gani? Anajua mwembe tayari. Pale fire station hapo nyuma inaitwa Adam Traders. Kanunua hapo. Yaani mnaandika vitabu na msomi, hii ni wapi nyinyi watu? Mimi mkitaka bebeni vitabu vyote mlete hapa. Leteni katekisim, leteni yote, hatutalalamika. Alafu anasema waliwacha nini kilikuzuia? Na umekuja na gari, sasa ulikuwa unachoma mafuta nini? Soma mwalimu. Haya, inasema. Hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ndio. Kutoka kwa Said bin Yazid al-Ahzi. Amesema hivi. Ndio. Nilimuuliza Anas bin Malik. Hivi hivi Mtume SAW sawa alisali huku amevaa viatu vyake? Sawa. Akanijibu. Ndio. Mimi nauliza swali langu hapa. Na usikilize vizuri. Mimi sijauliza kuja waje kupapaza papaza kule, hapana. Ujibu swali langu vile nakuuliza mwalimu. Ninauliza swali langu hivi. Maana Muhammad alisali amevaa viatu. Katika Qur'ani kutoka sura Al-Fatiha mpaka sura Al-Nas. Wapi Waislamu mmeambiwa mkiingia msikitini sio kitandani, mkiingia msikitini mvue viatu ndio mfanye sala? Hatari. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Nisiulize kitunguu jibu nyanya. Akuje kuweka viraka hapo. Mimi nakusubiria. Unajua watu wanakusikiliza. Watu wanajua tumepiga kando umeenda zako. Maana kitu nimeuliza soma 2272 Qur'an. Haya. Muda wangu bado uko, mwenye kiti anaangalia bado upo. 2272. Ni ndani ya Qur'an. Inasema nini? Wewe tingiza vidole vidole alafu kwanza kutolea msikitini. Wapi mmeambia mvue viatu? Mnapoingia huko soma. Inasema? Ndio. 2272. Talibi. Wako katika hatari kubwa kabisa. Wakina nani? Waislamu. Wanapoambiwa Mungu amesema hivi. Wanapoambiwa Mungu amesema hivi au Mtume amesema hivi. Au Mtume amesema hivi. Basi wacheni hayo. Waislamu, wacheni hayo. Mlioyaona, mliowakuta naye wazee wenu na masharifu wenu. Mnaambiwa acheni hiyo, fuateni ile Mungu amesema. Na mashehe wenu. Muhammad ameswali na viatu. Wapi mmeambiwa katika Qur'ani? Mkiingia msikitini, mvue viatu. Mwache nje. Na sijauliza Musa. Ndio umeisha mwalimu wangu. Haya. Nashukuru. Na nauhakika mwalimu wa Kiislamu umeelewa swali. So karibu sana uweze kujibu swali ambalo mwalimu wa Kikristo amekuuliza. Maana muda unazidi kuyoma. Mwalimu wa Kiislamu muda unazidi kuyoma. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza wacha nitangaze ushindi kwa Waislamu. Waislamu takbir. Takbir. Nimeuliza swali nilipokuja hapa, wapi aya Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa kama wanavyoingia wao? Maskini ya Mungu alipokuja hapa akasema wawili watatu wanapokusanyika Yesu yuko ndani. Kwa hivyo hiyo ndiyo kanisa. Kwa hivyo amerudi pale pale
kwamba mkusanyiko wa watu ndio nini? Kanisa. Kwa hivyo kwa kuwa Yesu alihubiri akiingia ndani ya mikusanyiko ya watu alikuwa kanisani, ndio mantiki ya ngoja nikutie shule, nafikiri hutarudia tena. Timotheo wa kwanza 3:14, wewe utujui sisi tunatuona hapa. Timotheo wa kwanza 3:14 inasema hivi, nakurudisha shule. Ehe. Na kuandikia hayo safi nikitaraji kuja kwako hivi karibuni. Ndio. Lakini nikikawia, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Nikikawia ufanye kujua iwapasavyo watu, alivyodai kwamba kanisa ni mkusanyiko wa watu. Kwa hivyo iwapasavyo watu ambao ndio kanisa kwa mantiki yake, endelea kuenenda katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo hawa watu ambao ni kanisa, inawapaswa na inawalazimu waende katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Paulo anarudi anafafanua kwamba hawa watu ambao yukadai ndio kanisa, inawapasa waende katika nyumba iitwayo kanisa. Kwa hivyo bado kanisa ni nyumba, na kama kanisa ni watu, ni mkusanyiko wa watu, sasa mimi nauliza, hii kanisa nyumba lini Yesu aliingia? Aya gani? Hataki mkusanyiko. Hata kwenye basi ni mkusanyiko. Hata baa pia ni mkusanyiko. Wapi aya Yesu aliingia kwenye nyumba, jengo linaloitwa kanisa? Ametoa. Amekuja. Sikiliza. Sisi Waislamu, Yesu aliingia kwenye nyumba inayoitwa msikiti. 4:16 Luka. Akaenda Nazareti. Naam. Hapo alipolelewa. Naam. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Tena ni kawaida, si mara moja, kila mara. Msikitini. Wapi aya Yesu kawaida yake alikuwa anaingia kwenye jengo linaloitwa kanisa? Wapi? Hakuna. Utakuja hapo uzunguke 16:18 Mathayo, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, juu ya mwambao nitajenga kanisa, kisha akajaza yeye. Unafikiri Yesu anaweza jenga alafu asiingie mwalimu? Sasa unakujazia wewe. Alijenga kanisa ni nani? Petro. Nani aliyejenga? Tena anasema nitajenga. Kwanza hayo maneno sio ya Yesu. Yesu hawezi kuwa muongo. Ahidi atajenga alafu asijenge. Wapi alikuja akajenga? Maana hapo haya nasema nitajenga. Wapi alikuja akajenga ndio nyinyi mkaingia? Biblia zima hakuna. Inaonekana hii aya hata inamfanya Yesu kuwa muongo, wakati haiwezekani. Inaonekana hata sio maneno ya Yesu, alisingiziwa tu. Wapi kajenga sasa? Wapi Yesu alijenga akaingia ndio na nyinyi mmekuja kuingia? Wapi Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa? Aya. Alimwambiaje Petro? Mwalimu. 16:23 Akageuka Bwana Yesu, akamwambia, Petro, wewe Petro, rudi nyuma yangu, shetani wewe. Kwa hiyo Petro kwazo kwa. Petro ndio ametabiriwa kujenga kanisa, na Yesu anarudi kumuita shetani. Kwa maana hiyo kanisa litakuwa limejengwa na nani? Shetani. Si mimi, ni maandiko mabwana. Na kanisa la kwanza kujengwa lilikuwa na Petro. Akauliza, wapi aya ndani ya Qur'ani Waislamu wameambiwa wavue nini? Viatu mahali patakatifu. Kwani msikitini si patakatifu? Kwani kanisa sio patakatifu? Nyakati wa Pili 20:20. Nyakati wa Pili 20:20. Wewe wapi? Wewe wapi huyu? Utaelewa sisi leo, utaelewa tu. Utaelewa tu. Nyakati wa Pili 20:20 nasema. Wewe ungetupa aya Yesu aliingia kanisani na viatu vyake. Ama aliingia hata akatoa. Hata Daudi wakati na milima msetuni kavua viatu. Msomee ataelewa leo. Ameuliza swala dogo, sasa atajua. Wakaamka asubuhi na mapema, ndio wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Naam. Na walipokuwa wakitoka Yehoshafati akasimama akasema, naam, nisikieni enyi Yuda. Sikieni enyi Yuda. Nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Ndio. Mwaminini Bwana Mungu wenu. Ehe. Ndivyo mtakavyothibitika. Ndio. Waaminini manabii wake. Ehe. Ndivyo mtakavyofanikiwa. Dakika zangu zimekwisha. Na ilipokwisha kufanya. Zimekwisha dakika zangu tano. Naam. Rafiki yangu bwana. Aya 21 Qur'ani
maelezo yake chini. Kwanza unajua katoa hadithi ambayo inapingwa na aya. Hadithi zote alizotoa hazina mshiko wa aya. 21 Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema Waislamu wavue viatu msikitini. Mwalimu anasema tumekwisha. Wewe zimekwisha. Wewe una bahati sana wewe. Tano umejitetea hapo. Wewe una bahati. Karibisha mwalimu wa Kikristo. Asante. Haya, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hebu nione mikono ya Waislamu wajane. Ah, asante kumbe tupo eh. Mikono ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Tingisha kidole. Na tingisha pia. Ukimsifu Yesu kumbuka pia umsifu Mungu. Inshallah mimi sikusimama kwa ajili. Mimi naona mkutano waenda vizuri. Na naomba muandae sana mkutano kama hii kila mara ili tuje tukiwahubiria kama hivi. Sisi a corona hakuna. Ishindwe katika jina la Yesu. Sijasema jina la nani, nimesema jina la nani. Shinde katika jina la nani. Haya, kwa hivyo sisi tunaondoka, sisi tunaelekea msikitini. Nafikiri mkutano tumeenda vizuri. Kwa hivyo sasa mchungaji, usingoje wenzako tumeondoka, kwa jua washaondoka ngoja aanze kupiga zameno. Kusha vimondo. Eh, maana waanze kusha vimondo, maana ndio tushaondoka. Mkutano ukwenda vizuri. Kutoka hapa andaa mwingine tuje tuhubirie. Tukutana kesho Mungu akipenda. Mada ya kesho mada gani? Inshallah. Mada ya kesho msalaba. Kesho Paulo. Paulo na nini? Paulo tunamtoa kabisa. Si mtume wa Mungu. Alafu tuweke sabato. Je, sabato kweli sabato? Ni siku ya sabato kina nani? Bana afadhali sana. Afadhali wale wa Jumapili kuliko wa Jumamosi. Wa Jumamosi ndio hatari sana. Afadhali wale wa Jumapili. Tunaivunja sabato kesho. Mwalimu nimeona mashehe huko baba makanzu wengi hapa. Basi ile nimeona sema salamu alaykum kaitikia wa alaykum salamu. Mashehe wengi hapa. Kwa hiyo Paulo na Muhammad. Je, Paulo mtume ndio mada ya kesho. Haya. Nafikiri mada ya kesho iwe kati ya Paulo na Muhammad nani mtume wa Mungu. Wacha iende draw. Ndio kitaeleweka kwa viwanja kesho. Mada ya kesho kati ya Paulo na Muhammad nani mtume wa Mungu. Haya. Kwaya kujeni mborogeshe wimbo. Watu ngoja bwana. Usitukabudie mada sio. Hamna. Haya. Kwaya njoo. Mada ya kesho. Mada ya kesho kwanza. Bona una pressure.